Asante kwa wema wako Bwana. Hallelujah to Jesus. We give you all the glory, Jesus. We magnify your name, Jesus. Tuko hapa Bwana kuliabudu jina lako. Tuko hapa kulienzi jina lako lililotukuka juu ya viumbe vyote. We are here to give you all the glory, Jesus. We give you all the glory. Asante kwa wema wako. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Nauliza kama uko na afya, Mungu amekupatia afya nzuri, simama kwa miguu yako. Wakati wa kumwabudu Bwana. Kama unasikia sauti yangu, inuka kwa miguu yako. Kila mmoja inuka juu. Tunamwabudu Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe tu. Kwa hali zote ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Kwa mambo yote ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Asante kwa matendo yako, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Asante kwa matendo yako, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Siku ya leo ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Bwana ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Nyakati zote ni wewe. We give you praise, oh God. Ni wewe. Nyakati zote ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Inua sauti yako, mwambie Bwana ni wewe unastahili. Inua sauti yako, mwambie ni wewe Bwana. Ni wewe unaitenda ishara. Ni wewe Bwana. Siku ya leo ni wewe. Siku ya leo ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe umetenda. Ni wewe Bwana. Wastahili heshima. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana unayetenda mambo. Unatenda mambo ya ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana.
sina wa kuabudu ila wewe, sina wa kuinua ila wewe, unayedumisha ni wewe tu, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu, wastahili ewe Bwana, ninajua wastahili ewe Bwana, ninafahamu wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu, wewe wastahili, wastahili ewe. Inua mikono yako mwambie Bwana ya kwamba Bwana wastahili wewe, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili shekarabalia tabaharebosata rekatalania bashata yadaba, upokee utukufu, Bwana wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili wewe, wastahili harabalia dabasheta yadabala, Bwana wastahili wewe, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana unastahili. Peperusha mikono yako hewani, mwambie Bwana unastahili. Katika majira haya Bwana unastahili, katika majira haya Bwana unastahili. Upewe sifa, upewe utukufu Bwana, upewe mamlaka Bwana. Umeheshimika Yesu wangu, umeheshimika juu ya viumbe vyote. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni mwanzo tena na mwisho. Kimbilio letu ni wewe Bwana, kimbilio letu ni wewe Yesu. Sifa ni zako Bwana, heshima ni zako Bwana, Father, we love your name. Father, we give you praise and honor. You are worthy to be exalted, worthy to be lifted, worthy to be lifted. We worship your name. We give you all the glory. When I want Ishikia hotire tiga wanchara geirio kajera atere mone meke kaga nigonyone wega tiga ware mwena wakwa kento herera Toshangoro yakwa nishinga hotire tiga wachara gerio kajera atere mone meke kaga nigonyone wambie tigaware wena wakwa keto herera doshangoro yakwa nishinga hotire tigaware
charagerio kajera. Mwambie kutoka ndani ya moyo wako. Mekekaga niguanyone wega. One more time, tigaware. Tigaware mwena wako kendo erera. Dosha ngoro yakwa nishingia otire. Tigawa charagerio kajera katere mode mekekaga iguanyo ewega. Igororia meondo mode wengai wekaga magegania wihorete hinya. Nanekyo ngoro yakwa eihoire gikeno nikumenya ndinawe wi mundu wireri. Igaro niamaondo mothe wengai wekaga magegania wihorete hinya. Na nikyo ngoro yakwa eihoire gikeno nikumenya ndinawe wi mundu wireri. Inua mikono yako, peperusha tu hewani. Mwambie tigaware mwena wako wa Mwathani. Tigaware mwena wako wa Jehova. Ningekuwa wapi kama sio wewe uliyenisaidia? Ningeenda wapi kama sio wewe ulinibeba na mkono wako? Ningekuwa wapi Bwana? Ningekuwa wapi Bwana? Ningekuwa wapi? Mekikaga iguanyone wega. Wahonirie ngoro ya Bwana Njenga gotire kendo kiega ingehoya jage tondu wi muheani wa indo ciothe njega. na nikio ngoro yakwa ihurite. Wahonirie ngoro ya Bwana Njenga gotire kendo kiega ingehoya jage tondu wi muheani wa indo ciothe njega. Na nikyo ngoro yakwa ihurite hinya. Igoro ya maondo mothe Wengai wekaga magegania wihorete hinya. Na nikyo ngoro yakwa gikeno nikumenya ndinawe wi mundu wireri. Kwa dakika moja ongea na Mungu, mwambie wewe ndio unanipigania vita. Mwambie kwa moyo wako ya kwamba kama sio mkono wako ulionishikilia Bwana, ningekuwa nimeangamia. Lakini umenipa fursa, umenipa nafasi ni kuabudu, umenipa nafasi ni kuenzi. Wewe ni Bwana wa majeshi,
Wewe ndiye Bwana wangu unayenijua, unayenifahamu, unayenielewa. Katika milima na mabonde umekuwa Baba katika maisha yangu. Katika changamoto za maisha umekuwa Baba katika maisha yangu. Ushukuriwe milele Yesu. Ushukuriwe milele Bwana. Ushukuriwe milele Yesu. Asante Bwana. Thank you, Jesus. Asante Mfalme. Thank you, Jesus. Asante Bwana wa majeshi. Thank you, Holy God. Umbali huu ni wewe. We love your name. We love your name, oh God. You are worthy. You are worthy. You are worthy. Waire miaka ya thina yathira ni ugatorora Orori wa Isiraeli Ore wahetwo nĩ toro twagukaĩirwo gĩtũigua ũgĩgĩtuĩka oro wega amũkĩra ngatho citũ woigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatorora Moroni wa Isiraeli tore wahetwo nĩ toro twagukaĩirwo gĩtũigua ũgĩgĩtuĩka oro wega amũkĩra ngatho citũ niwekete magegania. Mwambie Bwana kutoka ndani ya moyo wako. Ningehota gutariria. Niwekete magegania. Ningehota gutariria. Niwekete magegania. Niwekete magegania. Ningehota gutariria. Ningehota gutariria. Ningehota gutariria. Niwekete magegania. Ningehota gutariria. Niwekete magegania. Niwekete magegania. Ningehota gutariria. Ningehota gutariria. Ningehota gutariria. Niwekete magegania. Ningehota gutariria. Niwekete magegania. Ndashakwitire mihaka kuona mothe turi omoyo hinya wa gicoka giaku iwo tukinyitie tithero Ebeneza niwe mutohe hinya amukira ogoshi wito niwekete magegania. Ningehota gutariria. Inua mikono mwambie ningehota gutariria. Mwambie tuko upole. Ningehota gutariria. Niwekete magegania. Ningehota gutariria. Niwekete magegania. Pigia Yesu makofi mazuri. Nasema pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah, thank you Jesus. Hallelujah.
Hallelujah. Kama umeketi chini na unaweza kusimama, nitakuuliza usimame juu. Nataka tumshangilie Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yanasema kwamba this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Jambo moja nimejifunza katika maisha ni kumshukuru Bwana kwa majira tofauti. Wakati mambo ni mema, wakati ni mabaya, anabaki kuwa Mungu. Yes. Simwabudu Bwana kwa sababu yale amenitendea mazuri, ninamwabudu kwa sababu yeye ni Mungu. Hallelujah. Kama unaweza simama, simama tu. Mam, simameni kidogo. Nataka tushukuru Bwana, tumshangilie kwa kelele. Geukia jirani, mwambie leo ni siku ya sherehe. Leo ni siku ya kuchapa sherehe. Mwambie leo tunasherehekea ushindi wa Bwana. Leo ni kuchapa sherehe. Gonga yeye, mwambie wacha huzuni wewe. Hebu tingiza yeye, mwambie wacha, usituletee huzuni hapa. Mwambie tunakuja kusherehekea jina la Yesu. Amen. Ageukia mwingine, naona haja kuongelesha. Mwambie hata usiponiongelesha leo usilete huzuni hapa. Usilete huzuni hapa. Mwambie leo ni sherehe. Hallelujah. Leo ni kuchapa sherehe. Hallelujah. Patia mtu wifi, mwambie leo ni siku ya Bwana. Mwambie vizuri, leo ni siku ya Bwana. Hallelujah. Najua wakati mwingine najiuliza maswali. Ni dhambi gani Ayubu alifanya? Lazima kanisa la Kristo tujifunze kumwabudu Bwana na kumshukuru wakati in season and out of season. In season and out of season. Kwa wakati wote anabaki kuwa Mungu. Ukikuwa ule Mkristo unashukuru Mungu wakati umepata 10,000, ile siku unakosa kumshukuru Bwana, you are a failing believer. Sema sio mimi. Sio mimi. Aya, kwani ni wewe? Si useme sio mimi. Sio mimi. Are you ready somebody? Nikisema moja unasema Jesus. Are you ready? Yeah. Nikisema moja unasema nini? Yes, tutafanya hivyo mpaka mara 7. Number 7 is the number of establishment. Amen. Na mimi nataka kuamini ya kwamba the 7th time tutapiga kelele ya shangwe ili watu wajue ya kwamba hapa sio maombolezo tu, tunashukuru Bwana. Miaka hii yote 100+ tumepewa na Mungu. Tumekaa na shosho. We cannot mourn. We are here to celebrate. Ambia mtu tumekuja kushukuru Mungu. Tumekuja kushukuru Mungu. Hallelujah. Amen. Tuna celebrate the 100 years plus ambao tumekaa na shosho. Hallelujah. Na ukweli ni kwamba ile sababu nyingine imenipatia sababu ya kumshukuru Mungu ni kwamba ameokoka akiwa anamjua Mungu. Amen. Hallelujah. Kama angekuwa najua Mungu ningehuzunika, juu ninajua mahali alikokwenda sio kuzuri. Lakini maana ninajua nitamsherehekea Bwana. Are you ready? Moja! Jesus. Mimi sijasema useme Abraham. Hello? Unajua unaweza sema Abraham jina ya mwanadamu. Mimi sijasema useme Abraham. Sikusema useme Bishop. Nimesema useme nani? Jesus. Are you ready? Yeah. Are you ready? 1. Jesus. 2. Jesus. 3. Jesus. Hiyo Jesus yako inakaa kushindwa. Hello. Bwana asifiwe. Yesu wetu hajashindwa. Kwa sababu shosho amepumzika, Yesu ameshindwa. Na ni kwa nini unasema Jesus imeshindwa? Ambia jirani kuwa serious. Kuwa serious. Kuwa serious. Wewe usiangushe Yesu wetu. Bado anaishi, amekalia kiti cha enzi. Are we together? Shosho ndiye amepumzika, na kweli ni kwamba hajakufa, amelala. Na kama amelala, unalilia mtu amelala. Uliza jirani, unalilia mtu amelala? Mwambie ataamuka tu. Mwambie ataamuka. Wewe mwambie ataamuka. Are you ready? 1. 2. Jesus. 3. Jesus. 4. Jesus. 5. Jesus. 6. Jesus. 7. Jesus. Pigia Yesu kelele. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ambia jirani yako umejaribu kidogo. Umejaribu kidogo. Mwambie jaribu tena. Are you ready? Unajua nataka muelewe kitu. Amen. Hatujakuja hapa kulia. Amen. Sema nimekataa roho ya kulia. Sema nimekataa roho ya kuomboleza. Nimekuja kusherehekea ushindi wa Bwana. Mtu akilala akiwa ndani ya Yesu, hiyo sio ushindi?
Aya, mimi nakuuliza akilala akiwa ameokoka, hiyo sio ushindi? Ni ushindi. Na kwa nini unakunja sura? Hebu angalia jirani yako vile amekunja sura. Amekataa kukunja. Mwambie akusmailie kidogo. Smile. Tunataka mahali hapa pajae nuru ya furaha. Are you together? 1 2. Are you together? Sasa nataka tuseme this final round. Na to shout the name of Jesus with the revelation. Are you ready? 1 Jesus! 2 Jesus! 3 Jesus! 4 Jesus! 5 Jesus! 6 Jesus! 7 Jesus! Kelele. Hallelujah. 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 Patie mziki. Aya, weka mikono yako pamoja, makofi kwa Yesu. Makofi. Yeah. Gayore mwega. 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 Inua mikono juu. Yeye ni mwema kila wakati. Hallelujah. Gayore mwega. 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 Gaiwa kwa gaiwa kwae. Gaiwa kwawe wa magegania. Gaiwa kwa Gaiwa kwawe. Hallelujah. Gaiwa kwawe wa magegania. Gaiwa kwa gaiwa kwae. Gaiwa kwawe wa magegania. Hallelujah. Gaiwa kwa gaiwa kwa. Gaiwa kwawe wa magegania. Unajua unaangusha mwimbaji sana. Kwanza mpigieni makofi mazuri. Simpigie makofi mazuri. Anatuconduct vizuri lakini mnamuangusha si kama sherehe. Geukia jirani muulize kaikuena kadhena. Kama kuna shida ukuje nyuma ya hema tuangalie hiyo shida. Hawezi kukusukuma kiasi hiyo na onadurakana. Ile unane haruka muikoroko. Sasa usikubali kumuangusha tena. Kidogo tu wamama, sababu mnasogamana kidogo pale pa kusimama pale chini. Kuna nyumba iko hapa tu kwa mti ambao uko nyuma yetu. Ikieni tu pale mkasimame, ni pazuri pia na wengine waende huko chini. Wazee, tukifika tu kwa geti ile gari ya kwanza ingia hapo, kuna pahali tunaweza kuingia. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kupeana tu jambo fulani ya kwamba vyoo vya pale chini upande wa nyuma pale, hivyo tumeviweka kwa sababu ya askofu wote na reverends peke yao, na hata familia ninaombwa tusiende upande ule, iwe reserved kwa askofu wote ambao tuko nao na ni wengi. Alafu choo hiki cha katikati hicho tutatumia, kina mama ndio watatumia. Alafu wanaume wote tutatumia choo kilichoko pale juu. Asanteni. Hallelujah. Amen. Gaiwa kwa wa magegania. Hallelujah. Gaiwa kwawe wa magegania. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Orogoshwa, orogoshwa, we wa magegania. Hallelujah. Orogoshwa, orogoshwa, orogoshwa we wa magegania. Onene, onene, onene we wa magegania. Hallelujah. Onene, onene, onene we wa magegania. Gotirio, gotirio, gotirio we wa magegania. Gotirio, gotirio, gotirio we wa magegania. Orogerwa, orogerwa Jesu. Orogerwa we wa magegania. Hallelujah. Orogerwa, orogerwa, orogerwa we wa magegania. Orogerwa, orogerwa Jesu. Orogerwa we wa magegania. Orogerwa, orogerwa, orogerwa we wa magegania. Oroteo, oroteo, oroteo we wa magegania. Hallelujah. Oroteo, oroteo, oroteo we wa magegania. Ugereria, ugereria, ugereria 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 we wa magegania. Odo moradimende, moradime. Osho moradimenda kerumeka. Odo moradimende, moradime. Osho moradimenda kerumeka. Ona mageroro gana mamorume. Osho moradimenda kerumeka. Ona magenyitana moko mamorume. Osho moradimenda kerumeka. Ona mageroro gana mamorume. Osho moradimenda kerumeka. Ona mageroro gana mamorume. Osho moradimenda kerumeka. Odo moradimende, moradime. Osho moradimenda kerumeka. Odo moradimende, moradime. Osho moradimenda kerumeka. Iye nengwenda kayomenyage nekenaga muno niwe tondo ndeonze kagawega na ukanyenda igosho. Iye nengwenda kayomenyage nekenaga muno niwe tondo ndeonze kagawega na nyenda igosho. Ogoshokeria wega waku mwathani. Ni sherehe, kwa hivyo usikae na sura ya ile sura yenye imejikunja. Tukae tuna celebrate leo na tunashukuru Mungu. Askofu wote ambao wako, reverends, pastors, washirika wote, mafamilia, majirani, mtu yote ujihisi kwamba uko mahali ambapo tuko pa celebration. Si unajua tumekaa sana bila kusema celebration kwa Kiingereza. Siwaambia jirani celebration. Aya familia, si tuseme celebration. Ya, kwa sababu kucelebrate lazima kuna sura fulani. Kuna sura ambayo huwa tunaichora. Na mimi nataka tuchore sura ya furaha. Sura ambayo ni ya kupendeza. Sura isiwe tu ile ya kuenda chini. Wakati unataka tu nipeane dakika chache tu kwa presentation ya kwaya ya kutoka Subukia. Nipeane kwaya moja ya Subukia, wimbo moja,
alafu kisha baadaye nitapea Reverend rafiki yangu Abraham baadaye pia na kwaya yake, alafu kisha nitawaelekeza wimbo mmoja mmoja, alafu kisha kutoka hapo nitawaelekeza pengine. Na Mungu awabariki sana mnapojiandaa. Kwaya ya Subukia, kwaya ya kwanza. Asante. Tuna kwaya yetu sasa, sio kwenda tu Makongolo Town kwaya, tuna kwaya ya kutoka Subukia. Karibuni sana na Mungu awabariki. Na presbyters wote tafadhali tukaribia hapa, na wachungaji, kama kuna mchungaji huko upande ule, tafadhali wachungaji na presbyters wetu. Anaona Reverend Kuria kutoka upande wa Elbago na mdaka hapa karibu na mimi. Rafiki yangu huyo sitaki akae mbali. Tafadhali wachungaji wote njoo hapa karibu. Na ukikosa nafasi pia kuna viti upande wa chini. Karibuni. Asante. Reverend Ben, tafadhali tukaribie hapa. Kwaya. Utachukua Yerusalemu, mji wa Yerusalemu, uko uliko wenye furaha daima. Utachukua Yerusalemu, uko wenye furaha daima. Asante. Thank you so much kwaya. Ninaenda marathon kwa sababu ya muda. Naita kundi la pili ambalo linaongozwa na Reverend Abraham, alafu naye ni wimbo mmoja. Asante. Hallelujah. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya.
kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, kwa dhambi zangu zimetoshwa. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoshwa. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimeoshwa. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimeoshwa. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimeoshwa. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimeoshwa. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Amen, amen. Wacha pia ni makofi mazuri. Makofi mazuri kwa hilo kundi nzuri. Wametuelekeza vizuri. Kundi la tatu, kwa sababu nilisema napeana kundi 4 peke yake, ninapea kundi la Solai Choir, Solai KFA Choir. Asante. Ninaona wako tayari. Hawako tayari. Wako wapi? Asante. Kwaya ya Subukia timu ya pili, hao ndio watakao tufungia kundi hilo. Asante. Hao wako sawa na sare rasmi. Asante. Bahari chini ya bustani nzuri, tutapumzika tukiwa naye. Ndo ya bustani nzuri, tutapumzika ni shangwe siku zote. Hakuna shinda tena, huzuni hakuna, ni furaha tele. Tutaonana na ndugu zetu waliotangulia, tutaishi nao milele na milele.
tena ni shangwe siku zote. Hakuna shinda tena, huzuni hakuna, ni furaha tele. Tutaonana na ndugu zetu waliotangulia, milele na shida za dunia zinapokusonga usirudi nyuma, Bwana Yesu uko nawe. Shida za dunia zinapokusonga usirudi nyuma, Bwana Yesu yuko. Baba ni shangwe siku zote. Hakuna shida tena, huzuni hakuna, huko ni furaha tele. Tutaonana na ndugu zetu waliotangulia, tutaishi nao milele na milele. Tena ni shangwe siku zote. Hakuna shida tena, huzuni hakuna, huko ni furaha tele. Tutaonana na ndugu zetu waliotangulia, tutaishi nao. Yatuachia pia makofi wanapoondoka. Asante sana kundi hilo. Asante kwa sababu ya wimbo wenu mzuri na unatutuliza moyo. Siku ya leo tuko na wageni ambao wametoka upande wa Kiambu wa familia, na niliona tumeomba tuwape wimbo mmoja. Timu ya kutoka Kiambu ambao wamekuja, tafadhali njooni na wimbo mmoja, hata kama utakuwa ni kwaya ni sawa, njooni. Na tulisema ya kwamba leo usikae kana kwamba ni huzuni. We stay mahali ambapo ama environment ambayo ina raha. Usikae kana kwamba kumekuwa na shida. Hili ni jambo ambalo limefanyika na ni la kupumzika na kusherehekea. We are celebrating. We are not here to cry. We are not here to do anything else. We are not mourning, but we are celebrating. Team ya kutoka Kiambu. Timu ya Kiambu. Ukai. Ni waya ni maji ya guka. Ukai. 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 Sawa, nakaribisha ndugu Abraham ambaye ndiye lead wa praise and worship. Sote tusimame juu, halafu tucharaze wimbo mmoja, halafu kutoka hapo nitawaelekeza. Karibu Reverend, halafu tuelekeze. Reverend Ananias pia. Hallelujah, hallelujah. Naomba tusimame juu kwa miguu yetu kila mmoja. Hallelujah. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Tunafurahia ushindi wa Bwana. Hallelujah, vigelegele na shangwe. Hallelujah. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Yelele. Yesu ni imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana.
Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Haleluya. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea matendo ya Kristo. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Ni ngome imara, ni ngome imara, ni ngome imara, ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Haleluya. Jina la Yesu ni ngome imara. Makofi kwa Yesu. Makofi ya haraka twende. Haleluya. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Inua mikono mwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Nyosha mikono mwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Nyosha mikono mwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Peperusha mikono namna hii. Tone. Wapi vigelegele? Haleluya. Amen. Haleluya, tunasema Baba asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tunasema Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Siku ya leo tunasema Baba asante. Haleluya, tunasema Bwana asante. Siku ya leo tunasema Baba asante. Haleluya, tunasema Bwana asante. Tumwambie Bwana, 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 asante Baba, tumwambie Bwana, asante Baba, tumwambie Bwana, asante Bwana, asante. 1 2 3 4. Jesus, thank you so much. Asante, tunaenda vizuri kwa sababu sasa tunataka kuingia katika maongeo, na tamani niite dada mmoja tu anaitwa dada Ruth kwa wimbo kwa kifupi sana. Kutoka hapo tuingie kwa maneno ya kuhimiza familia. Karibu sana dada Ruth, wherever she is. 1 2. Asante. Aya na nema negu ohana gwetwa Ruth. Asante. Kanisa la KAG na waombolezaji wote, Bwana asifiwe. Naitwa Ruth Modhoni Doita, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Mimi ni muimbaji, nataka kuomboleza nanyi wimbo moja. Atio nakurege kuoga iwito no mwega na ni mwega makiria. Ndatiganagiria ndo ake. Todo hide no rego katoroke hide ria gikeno. Ngai ore mwega, Ngai motungi, Yohana mondo ne woiguaga. Ngai ore mwega, Ngai motungi, Yohana mondo ne woiguaga. Hinde ya maithori, kibia jemeni. Hinde ya maithori, reraga nanie o kanjera. Acha niimbe hivyo. Hinde ya maithori, reraga nanie o kanjera. Mwana wakwa kira. Hinde ya maithori, reraga nanie o kanjera. Mwana wakwa kira. Tuine Ngai ore mwega, Ngai motugi, Yohana mondo ne woiguaga. Ngai ore mwega, Ngai motugi, Yohana mondo ne woiguaga. Hinde akieha,
onjeraga mwana wakwa tiga gwithikira hindi ya kieha onjeraga mwana wakwa tiga gwithikira tuine Ngai uri mwega Ngai mutugi nduhana mundu ne woiguaga Dekaga nanie ukanjera mwana wenga uri tuine Ngai uri mwega Ngai mutugi nduhana mundu hindi ya miambato bataga nanie ukanjera okirie kunokia hindi ya mitheko mwana nanie ukanjera mwana okirie kunokia tuine Ngai uri mwega Ngai mutugi nduhana mundu agorodo igaba oiguaga tuine Ngai uri mwega Ngai mutugi nduhana mundu ne woiguaga tuine Ngai uri mwega Ngai mutugi nduhana mundu ne woiguaga tuine Ngai uri mwega Ngai mutugi nduhana mundu ne woiguaga amen Rwimbo ni ruri test ate Ngai ni mwega na kuri thina kana ki mundu umaga wega-ini wa Ngai ona agerio Ngai witu amurathime amen tumia keyeji God bless you no hana tawi wa kanitha ucio witu no ngikorwo wina time no ukakage kuo asante wakati huu kwa sababu sitaki kukwaza timu ambayo tulikuwa tumesema nimeomba sana timu ya kutoka Kiambu wa present wimbo wao kama mko tayari na mjue tukiruka hapo sasa ni marathon nyingine ambayo hamutanipata tutakuwa tumesonga karibuni sana na wimbo wenu oka
kwaleria kabege kekere kebaba tokenyuanere goro ikendete togekora na tokegimara erekendoyo gagukenagia totigairie koigwa karubeta ka Jesu toinoke totigairie koigwa karubeta ka Jesu toinoke. Hallelujah. Amen. God bless you so much. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Na tumewapenda tu. Mumekuja kwa wingi ili kuwatia familia hii moyo. Asante. Wakati tunaanza maongeo ama maneno ya kutia moyo ambayo kila mmoja wetu amejua kwa nini tumekuja hapa, kwa sababu ya dada wetu Esther Wangûi wa Maina, ambaye kwangu alikuwa ni rafiki kabisa. Mpaka kuna wakati ambapo tulienda akanena maneno hata leo ninakumbuka, majuzi tu na nakumbuka yale maneno. Lakini kwa sababu si mimi muongezi, wacha tuanze na wa kwanza wa familia ambaye ni Maina Karaja. Aje atunenee kwa kifupi. Ninajua kila mmoja wetu ana maneno ya kusema, lakini kwa sababu kuna wale ambao wameteuliwa kwa sababu ya familia, tumpatie Maina Karaja alafu atupatie maneno ya kutia moyo. Asante Maina. Afuatwe na Margaret Mwangi, mama wa Wangûi wa kutoka hapa Gîtûra. Mureganyu othe mwendetwo ni Jesu. Mabishofu maitu atungatĩri othe ona inyuothe mukite muthenya ũmũthĩ murega inyuothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa kahinda gaka ndaheo na nigetha njarie uhoro wa mutumia ũyũ ũgwĩtwo Esther Wangûi. Esther Wangûi nĩ cũcũ na nĩ mutumia ũkoretwo mũndũ mwega kũrĩ family. Nĩ mũndũ ũkoretwo atũtengeretie mahinda manene na wega wake mũingĩ ona ũtangĩ menyeka gĩthimi gĩaguo nĩ ũigana atĩa. Gĩtũmi nĩ tondũ ona tũngĩrwo tũkue wega wake gũkũ mũndũ wothe wĩ gũkũ gũtirĩ ũtangĩinũka na kĩnuthu kĩa wega ũrĩa wĩna mũtumia ũyũ. No nĩ ngatho tũracokia nĩ ũndũ wa Ngai witũ kũmũhe ihinda rĩu rĩothe. Biblia nĩ ĩtwĩrĩte atĩ mũndũ nĩ aheagwo mĩaka akona ciana ciake na ciana ciake cia ciana ciake na ũcũkũrũ, na nĩguo Jehova witũ atwĩkĩte. Ũguo Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega, nĩ mahinda marĩa mothe tũkoretwo twĩna cũcũ. To ũguo wiki ithuĩ thĩinĩ wa family ĩno ya Maina twĩ family igĩrĩ cia atumia erĩ. He wĩho wetagwo Wanjirũ, nĩwe warĩ mũkũrũ, no ũyũ Esther Wangûi. No ũndũ ũrĩa ũngĩkũmakia nĩ atĩ kuma rĩrĩa cũcũ akuire ndarĩ atũthutũkania mũthenya oro na ũmwe. Nĩ aroimaga gũkũ agoka gwitũ Kĩambu na agaikara mũciĩ tondũ nĩ cũcũ mwega. Niĩ ndanoima gwitũ ngoka gũkũ kuma rĩrĩa cũcũ guka akuire 1978, tondũ nĩ niĩ ndatungatagĩra cũcũ Wanjirũ na Maina ũrĩa nduĩtwo. Hĩndĩ ĩrĩa guka ahurũkire acokire akĩoya mũiruwe magĩũka nake gũkũ. Ũmenye nĩ mũndũ mwega, kuma hau akĩmũtungata nginya gwĩka atĩa kũhurũka gwake. Na hĩndĩ ĩyo yothe wakora cũcũ maũndũ marĩa arakwĩra nĩ ũkaigua ngoro yaku wega, nĩ ciugo iria arakwĩra. Rĩu rĩ nĩ tondũ kamweke nĩ kaingĩ ingĩaria maũndũ make rĩ, nĩ kwenda kũmũmenyithia family ya cũcũ Wangûi. Andũ a mama nĩ marũgame harĩa hothe marĩ. Andũ a mama nĩ marũgame. Haya, ukokai na haha. Andũ matiramuona.
acio angĩ atata wa Njikũ Njeri nĩ meharĩrie nao marũgame. Nĩ wega ĩyo nĩyo family ya mama. Mama niwe wale wa kerĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa Maina. Maitũ niwe wale mũkũrũ. Ikarai thĩ, Ngai wa muoyo amũrathime. Atata Njeri, ukokaina haha. Hau mũrĩ o ũguo tu. Nĩ ciana cia Njeri. Okay. Acio nayo nĩ ciana, nĩ tata na ciana ciake. Thengiũ Ngai wa muoyo amũrathime. Ciana cia tata wa Njikũ na ciana ciaku. Awacera, okay. Hatirĩ gũgũkĩ. Na itarakĩmona. Me hanene, nake nĩwe tata wa Njikũ. Ikara thĩ tondũ andũ aku ndona ta me hanene. Harĩ family ya Kariũki. Gũkũ. Matikĩrũgame. Ukoka haha. Okay. Aya nao nĩ a Bwana Kariũki ikarathi. Rĩu kĩrĩa gĩatũma he family ĩngĩ ya maitũ ĩyo marĩ o haha othe na nĩ wega. Kĩrĩa gĩatũma ndĩmarũgamie nĩgetha tuone cũcũ nĩ mũndũ mũtongu mũno. Tondũ andũ aingĩ maroraga ũtonga wa thĩ ĩrĩkũ ĩno. No niĩ ngũmwenda kũmwĩra ta rĩu cũcũ nĩwe ũrarĩ mwene gĩthaka gĩkĩ, akahe ciana ciake na hatirĩ kĩndũ egũkua. No ciana icio rĩ cia ciana ciake na ingĩ ta rĩu itanatinda ngĩgweta tondũ nĩ magĩciarĩte rĩ, githĩ matirĩ oho. Ũguo family ĩyo nĩ ĩthiĩte na mbere gwĩka atĩa. No ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa matu-inĩ ĩrĩte horo wa mũndũ wake wa thĩ arorage. Tondũ andũ aingĩ nĩ marora nĩ ũndũ wa indo cia thĩ ĩrĩkũ ĩno. Ngĩrĩkĩrĩria ũndũ ũcio ũngĩ nĩ Bwana Bishop. Bishop nĩ ũkoretwo wĩna rũgendo rũnene rwa cũcũ. Na nĩ wega nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte. Nĩ tondũ wĩra ũyũ ũrutĩte rĩ nĩ wĩra mwega na nĩ waciarirwo nĩ ũndũ wa bata ũcio. Cũcũ akomete hau akomete atarĩ na thĩna ona ũrĩkũ nĩ tondũ he mũndũ ũmũtungatĩte mwĩna nyina wa John na family yaku. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo. Nĩ tondũ ũma nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũhuro wa riũa korwo cũcũ ndararĩ ho na ndararĩ na andũ rĩ, githĩ ndangĩrakorirwo agĩtangwo nginya kũrĩ andũ a itũũra. No rĩu tondũ andũ ake mararĩ ho na nĩkĩo ndamarũgamia, nĩkĩo wona marutĩte wĩra ũcio mwega mũthaka ũguo. Na nĩ ũndũ ũcio niĩ ngĩkwĩra ithuĩ tũtingĩhota gũkũrĩha ta family. No he Ngai ũrĩhanaga na niwe wonaga nginya hitho-inĩ na akona maũndũ marĩa mothe mũndũ aneka na nĩ akarathimĩrwo kĩ maũndũ-inĩ macio. Ũguo family we na family yaku mũthiĩ na mbere na kũrathimwo. Family ya mama yothe ĩrathimwo, ya tata Njeri, ya tata wa Njikũ, ya Kariũki, ona itũ ya Ruthu Njeri kuma kũrĩa Kagwe. Ona ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũrathimwo. Ũndũ ũcio nĩ mwega na ngũrĩkĩria hau. Angorwo nĩ hakĩrĩ time ya gũcokia ngatho nĩ ndĩrĩgĩcokia. Asante, God bless you. Ya ndugu Sami. Asante ndugu Maina na waria ciugo. Na ngũririkanaga
Shosho ndarariganagirwo nĩ gũcokia cĩnji ona arĩ o mũkũrũ ũguo. Ona hĩndĩ ĩmwe nĩ ndendire kũmũgeria hĩndĩ ĩmwe tũgĩthiĩ kwa bishop. Hĩndĩ ĩmwe ũguo ngĩgũra kĩndũ ngĩmũnengera ngiri njeterere anjokerie nyinyi kana nyingĩ. Anjĩrire tiga kũhĩngĩce, ndĩramenya ũrĩa ũrenda gũthima, no ndigũkũhe nyingĩ, ngũkũhe iria ibatiĩ. Na hiyo memory ilikuwa kali. Wakati huu ninakaribisha Margaret Mwangi ambaye ni jirani wa hapa, mama Wangûi. Nyina Wangûi. Thank you. Akorwo ndakinyete, tutaenda kwa upande wa Subukia MCA Honorable Isabella. Gonete tarime. Hajafika, lakini ni sawa, wakifika tutachukua nafasi. Niende pia kwa marafiki wa askofu na pia ni marafiki ambao ni washosho. Ninasema hivyo kwa sababu mimi ni shahidi. Kwa wakati mmoja nakumbuka askofu wa Mugonda akihubiri pale wakati wa birthday. Kwa hivyo najua marafiki wa shosho na marafiki wa askofu. Lakini kwanza nianze na Bishop Dr. Wallace Mbugua ambaye pia ni rafiki wetu sote, ndiye mzazi wetu, mwalimu wetu, daktari wetu, na huyu tunampenda sana. Bishop, you are pendable, if that is good English. Tunakupenda sana. See you tonight. Bwana asifiwe. Geitha itu please. Praise the name of the Lord. Ni kweli kabisa mimi ni rafiki wa Maito. Kwangu mimi ni Maito. Na tulijuana muda mrefu sana. Na mara nyingi huwa nilikuwa nikimtembelea mimi na bibi yangu mahali aliishi na askofu. Na tunaongea mambo mengi sana. Na nilimjua kama miaka 10 wakati walianza kukaa na askofu, about 13 to 12 years ambao wameishi Subukia, ndio nilimjua vizuri. Na kila wakati nikitembea hapo Subukia nilikuwa nikimtembelea, sababu sikuwa na rafiki mwingine wa kukaa na yeye. Alikuwa mama mtulivu, mpenda Yesu, wa kuweka watu moyo. Lakini zaidi ya yote nataka kushukuru Askofu Joseph Mungai pamoja na bibi yake kwa kukaa miaka hiyo yote na shushu. Bwana asifiwe. Ti andũ aingĩ mangĩhota. Nĩndaikarire na Maito miaka 13 huko Nakuru. Na wale walikuwa wakija, wanakuja saa hiyo ndio wanalia hapo kidogo. Alafu wanafanya nini? Wanaondoka. Congratulations. Ako wapi mama? Simama kidogo. Kuja tu hapa. Nikisema pia namjua shosho zaidi, nilimjua sababu ya huyu mama ambaye alikubali kukaa na shosho miaka 13 au 12. Inasemekana ni 16 years. Na shosho alikuwa mfanyabiashara. Mimi nilikuwa nikitoka nyumbani I drive kwenda kukaa na shosho na kumpelekea zawadi yangu, blanketi, whatever was needed there. Mimi naishi Nakuru town. Na ile ninataka kusema sana, shosho amelala. Lakini alifika hiyo miaka sababu ya huyu mama. Ni maigwa andũ a Gĩthũngũri. Ndaikarire na Maito miaka 13. Uria woka akarira hindi iyo no agacoka ageka atia agathie ona akamuhura-huraga hindi iyo mathaa meri. Huyu alimfanyia miaka 10 na ngapi? Na 6. Na hakuna wakati alinugunika. Shosho alikuwa na nyumba yake ya pekee ambapo nilikuwa nikitembea kwake, tunakaa na yeye. Iko na sitting room, iko na jiko, iko na choo ndani, iko na bathroom ndani. Aligawia nyumba yake na huyu mama. Na kila wakati huyu mama aliona ya kwamba shosho amekaa vizuri. Kwa hivyo shosho alikuwa mtulivu na amepumzika, na wakati nilipata hii habari nilisikia hata mimi nimenyang'anywa mama yangu ambaye alikuwa karibu sana.
Na asanti sana askofu pamoja na mama. Alikuwa muibaji, alikuwa wathi kumurora ni orakuumiriria handu hiki atia aku ni orakuumiriria handu ha umuumiririe. She was going vice versa. Na uto ni ahurukite andu aria matigwo na kirathimo giothe gia cucu ni aya aria matigwo na kirathimo gia cucu ni aya. Na ni ndirerire bishop hamwe na mutumia wake ati uguo marekire Ngai ithe witu ni ari mekaga atia ni ari maririkanaga. Cucu arari mutheru mutheto ora kumuthagwo na ithatha kinya uthio weka atia guthera. Niye ndathi kuo ndienda tuikare nyumba, nilikuwa nikitaka tukae nje. Alikuwa amewekwa kivuli mahali ya kuotea jua. Hata tukipikiwa na dada wetu nilitaka tukulia wapi? Hapo nje, sababu tulikuwa na mastori mingi sana. For 16 years mimi nilimjua, sababu askofu ni rafiki wangu kabisa wa dhati. Na kwa maoni yangu, unaweza kukaa sasa. Asante sana. Simtangilia huyu mama anapokaa chini. How can we appreciate? Tunaweza kuwapa heshima hawa watu namna gani? Sababu tumekuja kumpa huyu amelala. Na waya matigo muoyo ri aya marikarite nocio wathiire mabati gwikwo atia. Ni murajua ndenda kuga? Kwa fikira zangu na mawazo yangu, na usiku ya leo nilitabika sana. Nikafikiria huyo mama hatakiwi tufanye mazishi twende tunyamaze. Tunahitaji turudi hiyo boma tumwambie asante. Ado alimuru akiabu na ado family na ithui maaskofu aratwikwa Assemblies of God tucarie ihinda tucoke muciĩ ũrĩkũ ucio twire mwari wa ithe witũ nĩ thengio. Tutie kumura thengio yakanua onake akaigua kweli ri ndinate wira wakwa wothe ndekire atia ndarutire. Riciria riakwa nitunine mwaka uyu twinaguo to niguthi ũrathira. Januari-inĩ hau ri tuthie ithuothe muciĩ ũcio nako ni andu igana rimwe twire mwari wa ithe witũ na muthuriwe niwe plus ciana ciao. Tutibatie guthikana tuthie ta hatari wira wa utikite na urutitwo. Presbyter wa Nakuru pamoja na departments vile tulikuwa huko ni juzi etio oguo turathiete to turari kuo kuhariria muthenya wa umuthi tugacoka kuo next year ringi twire dada ucio arugama haha ni thengio. Ni njugi kana mundu mukuru miaka iyo twaikare na maito yugaga atia na ni thina uriku to saa zingine umemsaidia lakini saa zingine haoni hata ndio anakustaki kwa wale ambao wanakuja na wao wengine wanaona ati amefinyiliwa ni sababu ya uzee. Hana shida, ni uzee. Nashukuru wote ambao mmekuja. Sasa sijui kama itarudi sasa. Tukienda safari hiyo sasa itakuwa nikitembelea tu askofu, bibi yake na watoto wote ni marafiki. Lakini I have lost a friend. Mundu ari wa kwenda kumuthikiriria ni maitu. Akenyumiriria na akehe thayo na akenjira murimo wake utari atia na tugagithii na kamuringiti tugathii na kindu tutia kumurora moko matheri. Kila wakati tulienda hapo na zawadi. Sasa hiyo nyumba ilikuwa yake sijui itakaa nani. Lakini bado sababu imeshikana hingine kuna nafasi ya kwenda na ulale pale. Watu wa Mungu ambao umezaliwa na huyu shosho, wale wanamuita tata, wanamuita whatever. Nataka kusema ni asante. Hata saa zingine nilikuwa nikienda nakuta one of msichana wake. Sijui wakiwa pale siwezi kumzoea vizuri lakini mara mbili nimeenda nimemkuta. Ni upi huyo? Jerry weha. Yoga ma Jerry. Etima uko ndiraria.
Etigwo ndigukorete kuo. Maita maigana. Maingĩ. Ucio nayo magakuguna agoka. Ngai akũrathime o nawe. No rĩu we nĩwe ngũtua ngadi ya gũka kwĩra nyina worĩa aca. We nĩwe ciamani wa Nakuru. Na hũrĩrwo makobi. Na nĩ Januari-inĩ hau ũthiĩ warie na andũ acio mũcoke mũke mwĩre mwarĩ wa ithe witũ nĩwe. Ona cũcũ ndaramwĩrire nĩ wega atanathiĩ. Ndamwĩrire yarame muoyo. Haleluya. Upande huu mwingine. Wapi assistant simama. Bwana akubariki na wewe. Sisi tulikuwa huko juzi kama kanisa la Bwana. Twende tuambie hii familia sasa asante. Andũ a itũũra nĩ moigua. Andũ a itũũra nao hĩndĩ ĩyo gũthondekwo no mũtongoria wa itũũra rĩrĩ. Ndakĩrũgame. Ngendige ndagaya wĩra. Harĩ ũndũ ũngĩ. Mũtirũ eha. No assistant wake. Mwĩre oke. Tutigũthikana tutabangĩte gũcokia ngatho. Mwĩre ahiũhange. We Kariuki we pastor oka kamwira ba ukaba uke nawe eturamenya kuria mari we nwe shamani wa guku tono anyu toradirauga Januari gari ciothe igathirorete ku ugakamba kiria subukia gwikate gucokeria family noga hamwe na ciana ciao na tutigoka moko mathe timoko mathe tikukuga Ngai aturathime Ngai amarathime ni umuthi hindi we ngiri uke naki no umuthi mere marathimwo tumshangilie Bwana Yesu sababu ni mwema. Shosho alikuwa mfanyabiashara na nimesikia alifanyiwa mtihani na akaweza kurudisha nini. Na nilisema juzi mundu ina thire wa shosho wakuire kindu hari we. Hanyina woria. Wikaria thutha muno. Rugama we no kureherwo kiria rugama. Uria wakuire nduma hau kana ngwaci kana mbembe njwa kana ki kana marigu na machungwa apana ti arekere arekerwa niki tumarekere ne twamurekera no mundu akamenyere gukomba toti ndi othe akureke tuhurire Ngai rohi tondu ni mwega. Karibu sana Master of Ceremony. Mimi nimemaliza kusema habari ya shosho. Mimi ndiye namjua vizuri. Asante. Na tumekaa na yeye akiniona tu alikuwa haendi kazi. Yeah. Gwikara nawe kinya turi hwaine. Na tonda na githiwira gacoka muhu. Yeah. Gakimuruta faida. Ndate agatondu ati whatever. Neguo. Ngai amurathima. Amen, amen. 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 Asante. Askofu, tumeshukuru sana na kwa sababu kuita mafuta yaliyo juu sana huwa inahitaji tu neema. Nilikuwa naogopa sana lakini hiyo delegation umefanya timely. Wakati unakaribisha chief kama yuko asante wageni kutoka Kitale, karibuni sana ndugu Kim, karibuni sana. Chief kama yuko asante. Tutaendelea vizuri wakati huu kwa sababu ninatamani tutaingia katika upande mwingine. Mambo mengine tutayafanya baada ya kuona Reverend Wadho. Kuna mambo kadhaa tutakayofanya. Chief yuko. Woi, karibu sana. Asante. Bwana asifiwe. Mimi ni chief, senior chief wa mahali tunaita Bahati.
lakini kwa sababu serikali ni moja, ni vizuri kuwakilisha wenzetu wa sehemu ya Subukia. Ninaitwa Paul Mbuthia, Senior Chief Bahati ama sehemu ya Mtukanio, na pia mchungaji na Kenya Assemblies of God, presbyter pia katika sehemu ya Bahati. Niseme pole Bishop na familia kwa kuondokewa na shosho wetu. Poleni sana, Mungu aendelee kuwatia nguvu, lakini kama tunavyosema ni celebration ya miaka ambao shosho tumekaa na yeye, na imekuwa ni miaka ya baraka. Jambo moja tu nataka sema ni ya kwamba nilienda Udhoni mahali nikaambiwa ukiona watu wazee katika hiyo jamii imebarikiwa. Bishop, ni vizuri kujua jamii yenu imebarikiwa kuwa na shosho kiaga na hiyo miaka, na dress iria ne ndirajiria muture waku at 50. Aikoro shosho arahurukire na igana nae. Nduteke tuikaraga nawe. Asante. Na nikio atwikete a close friend of mine, tonyenda gatura thino miaka igana rimwe na. Ita shosho na dikainame. Shosho ndainamete hado. So ni baraka kubwa kusema hivyo, na kile kilifanya shosho akae hivyo, one, alikuwa ni mtu mcha Mungu. Koko tukoge okuogero miaka oroguo maandiko moga utapio miaka kama ya miti, ni kusema miti na kama miaka mingi sana, lakini lazima uwe ni mtu mcha Mungu. Pili, alikuwa ni wa kutoa dhabihu, mtu wa kutoa sadaka zake, kutoa dhabihu zake. Ndio ile gekanda ina ndo merora gerogo akaugatu ekedere kioneki geke, hakuna kutoa sadaka, hakuna kutoa dhabihu. Miaka itapunguka, lakini ukitoa dhabihu miaka itaendelea kuongezeka. La tatu, alikuwa ni mtu wa kucheka, mtu wa furaha ya Bwana. Tia guikaraga uguo uthio hianete tawekete ati kama mtu wa furaha, miaka itaendelea kuongezeka. Nataka sema sasa kama chief ni ya kwamba tumepewa bolea, na hii ningesema His Excellency the governor akifika, tumepewa bolea, mvua inanyesha vizuri ya El Nino. Hakisha kwamba umechukua mbolea, mbegu, na uendelee kuzalisha katika taifa letu, na itakuwa sawa. Pili, vile tumepeana basari, na naamini ya kwamba kwa sababu Kenya ni moja na basari ya county imetoka, tumepatiana fedha kabisa watoto wasome, waeke bidii, na tuendelee kuona kabisa watoto wetu wanafanya vizuri katika shule za bweni, shule za day, hata college na tertiary na kule university. Ndio maana tunawasaidia kuendelea kuhakikisha muendelea kusoma vizuri. Ninawapenda watu wa Subukia, ambieni chief wenyu nimewakilisha katika jina la Yesu Kristo. God bless you. Asante. Huwa tunasahau wewe ni chief wakati mwingine. Mimi kwanza, na mimi nakuona tu senior reverend. Sasa ndio maana nimekuweka pale, lakini ni sawa. Wakati huu kwa sababu tunaingia vizuri katika ratiba yetu vizuri na muda umeenda, ninatamani nimesema kwamba kukaribisha aliye juu huwa inakuwa ni kazi ngumu. Naomba tu nikaribishe Reverend Gasha, akaribishe assistant bishop, alafu kutoka hapo mengine atajileta. Karibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe pande. Nashukuru kwa sababu ya wote ambao wamefika. Bwana wetu waweze kuwabariki na kuwatendea mema. Asante kwa sababu ya maaskofu ambao wamekuja. Jimbo hili letu la Nakuru, maeneo haya yanaitwa Gîtûra, na ndio tuko na. Asante sana maaskofu, na kama vile daktari ameongea, asante. Huyu ndiye baba wetu, anajua historia ya hapa sana. Kwa hivyo sasa kile ambacho ningetaka kumkaribisha, mimi naitwa John Ngere, nahubiri pale chini Cafe, na katika ofisi ya bishop tunafanya pamoja na yeye Bishop Mungai, na mimi ndiye mweka hazina wa jimbo letu la Nakuru. Na ningependa hata nami pamoja na familia wale ambao wamekuja na bishop kutoa pole zangu kwa yale ambayo yamefanyika. Shosho na muelewa kwa muda mrefu sana, na kama vile Reverend Kimani amesema, soko alikuwa anafanya mahesabu vizuri. Tumewahi kwenda huko pale mara nyingi na bishop, na tukinunua huwa anarudisha change, na hakuwa anakosea, na alikuwa anarudisha vizuri kabisa. Mimi nanunua zangu, bishop ananunua zake, alafu bishop anamwambia sasa si unaweza enda nyumbani, na
alikuwa anafahamu kabisa na ni vizuri. Kwa hivyo nataka nimkaribishe naibu wa askofu wetu wa jimbo la Nakuru ili kutoka hapa tuelezea mahali ambapo tutaelekea. Karibu Reverend Kimamo, Assistant Bishop wa Nakuru. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Tuliambiwa ya kwamba tumekuja sio kulia, lakini tumekuja sherehe. Na ninaamini ya kwamba zote tuna furaha kwa sababu ya harusi hii ambayo Jehova ameitengeneza na ni ya muhimu sana. Nikiangalia muda wetu, kwa sababu kuanzia hapo nataka nichukue mandate yote, ni kwamba tunataka tusikie neno kwa sababu neno ni la muhimu. Mkutano huu wote ambao tumekuja harusi hii ni lazima iwe na kuhani wake. Na kwa sababu tuna kuhani kati ya makuhani, mimi ningependa tusitupe wakati mwingi, lakini askofu umetuona tumekuja na tunafurahia sana sana sana. Wengi wetu tumekuja kwa sababu yako na kwa sababu ya familia, na tunaamini ya kwamba Mungu ataendelea kukutia nguvu katika mambo yote. Jambo lingine ni kwamba ningependa wachungaji wote wasimame agarau. Nataka wachungaji wote, sio wa KAG, lakini ni mchungaji yeyote. Sababu ninaamini nimefika hapa kwa sababu wewe ni rafiki. Wachungaji wote nataka kuona mmesimama. Kama wewe ni mchungaji. Kama wewe ni mchungaji. Kama wewe ni mchungaji. Nasema mchungaji. Sio presbyters, lakini wewe unachunga kondoo za Bwana, wewe ni mchungaji. Kanisa la Kristo, hawa ni wachungaji wenzetu na ambao ni marafiki, wameungana pamoja nasi. Wote kwa jumla ningependa tu appreciate kwa makofi mazuri, maana wamekuja katika ibada hii. Wachungaji, Mungu awabariki, na ninaamini askofu amepokea baraka zenu. Mungu awabariki. Nikiwa tu hapo kwenye meza ya askofu wetu, huwa na wazee ambao wanakaa na yeye kila mwezi. Ndio tunawaitaga katika dini hii ya presbyters. Hawa nao pia mimi ningependa hawa watokee kwa haraka sana. Tokeeni hapa. Na hata ninaona baadhi ya wale ambao tulisaa wako pia yeye akuja hapa. Kujeni, tokeni tu haraka. Kama mngependa tu niwape nafasi. Hawa ndio wazee ambao wanakaa pamoja na department pia ya hiyo meza ya juu ya district. Mimi ningependa kwa haraka sana unataja tu section yako. Tunajua umeokoka na wewe unafanya kazi nzuri sana. Ni ili maaskofu wawaelewe. Ningependa tu taje jina lako na sehemu ambayo unalinda, unachunga. Tafadhali. Microphone nyingine? Ya. Tungekuwa tumeanza. Tutamaliza na wa Maunaroko. Sababu yeye ni mgeni wetu. Na tuangalie maaskofu pale na tuwasalimie mkutano huu. Wewe mmetupatia microphone asiongei. Jamani. Siwe una microphone, siongee. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Jina langu ni Joseph Keiro. Ni presbyter wa Nakuru section. Bwana wabariki. Apigiwe makofi, asante sana Presbyter Keiro. Mara tena ni Paul Mbuthia, presbyter Bahati section. Bahati section, tumpe makofi. Naitwa Reverend Kagwara, section ni ya Kiti. Kiti section, asante sana. Tu appreciate wapendwa. Robert Ododi, section Lanet, tumpe makofi. Ndaile, Kabazi section. Kabazi section, asante. Yehia, Demeterio section. Asante sana Demeterio. Mchungaji Kuria kutoka Kamwaura. Kamwaura, sehemu za Elbagon. Joseph Jogona kutoka Umoja section. Joseph Jogona kutoka Umoja section. God bless you. Njoroge, Philippi section. Philippi section. Katika ile ofisi tuna idara ambazo siko
ningependa kila mmoja atambulishe maaskofu kazi yake ambayo umewajibikiwa na askofu. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Lucy Gatare, mama district wa Nakuru. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Reverend Njoroge, district director wa teens katika jimbo la Nakuru. Mbarikiwe. Atukuzwe. Naitwa mchungaji David, natoka Maonarok. Sisi ndio tulizaliwa kutoka pale, tuko pale Nakuru South. Tunamshukuru Bwana. Askofu wetu pamoja na wageni wetu, maaskofu wengine, nashukuru Bwana kwa sababu ya nataka kuleta pole zetu kwa sababu ya kuondokewa na Shosho. Shosho tulimjua kwa muda mrefu sana, amekuwa rafiki wetu sana, na ndio maana tumefunga kila jambo tukasema hata sisi tukuje tuomboleze pamoja na nyinyi tukiomba pamoja. Jambo langu la kusema ni kusema kwamba Bishop Mungai, huyu mama amefikiwa na ile neno la wa watoto wako. Natamani sana jameni, already Bishop tayari ameonwa na Shosho, na pia Shosho pia naye akaona watoto wa askofu, na bado na pia akaona tushosho hutu wako tuingine. Si ni baraka kubwa. Huyu amepitisha hata maandiko, huyu ni mtu wa kipekee sana. Si Bwana awabariki sana. Amen. Niko na my wife hapa. Mpatie. Mke wa presbyter wa Mau section anaitwa Maina na ndiye huyu. Poleni jamii ya bishop wetu. Tunaomba Mungu aendelee kuwapa nguvu. Amen. Tuwape makofi. Asante sana ma'am. Thank you very much. Mungu awabariki sana. Kwa wakati huu pia tuko na maaskofu wengi sana ambao tuko na wao hapa, watu wa mafuta wa Jehova, na tunaamini ibada hii imepakwa na upako mkuu sana. Na kwa sababu sio wote watatuhudumia, mimi ningependa tu watuhudumie kwa maneno mawili. Askofu ataje jina lake, ataje sehemu ambazo wanafanya kazi, na ninaamini muna baraka nyingi sana. Tunapowaona tunawashukuru sana. Kwa hivyo ningewaomba kwa heshima kubwa sana msimame maaskofu wote, muje hapa, nitawapa microphone pia na wake zenu, assistant ninaona wako ndani, simameni tafadhali. Nanyenyekea sana ninapowaalika hapa. Karibuni. Labda assistant wangeanza kama wako. Microphone. Naomba niwasalimie katika jina la Kristo. Bwana asifiwe. Asante Bishop Nyandarua. Nimekuja kwa sababu najua Bishop wa Nakuru na sina mengi ya kusema kwa sababu tutahudumiwa. Bwana awabariki. Tuwaambie wamefanya vizuri kwa makofi jameni. Amen. Bwana wetu asifiwe sana. Naitwa mchungaji Simon Juguna, ninatoka wa Njoroge. Nashukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu Bwana ametupa tukaweze kuwa na nafasi hii kwa sababu ya kumsindikisha Shosho wetu. Na ni vyema maana maandiko inasema tuna mwisho, kuna mwanzo, kuna mwisho, hata maisha yetu ina mwisho wake. Na ni vizuri kufurahia mwisho kuliko mwanzo. So historia imenenwa. Askofu wetu ametuambia mambo ya shows. Mimi sijamjua maana sijamtembelea. So nashukuru Bwana, mubarikiwe sana. Tuendelee kushikamana ili huduma ya Bwana ikazidi kuinuka na kila upande. Askofu, Mungu akubariki pia, ni kwa sababu shows ni kupumzika, amepumzika na siku moja ataonekana
wakati tutakapo mwisho wa wakati. Bwana kwa niaba yangu, huyu ni mke wangu na last hapa makofi hiyo. Huyu ndiye alikaa na mama yangu miaka 13. Na anajua kukaa na shosho na maito ana historia. Nataka wasalimie. Juzi ndio tuli celebrate miaka 50 ya harusi. Na nikampeleka Masai Mara. Naona simba na chui. Aka-enjoy. Habari zenyu? Bwana asifiwe. Mimi naitwa Jane Bogwa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya shosho. Alikuwa rafiki yangu sana. Ni maito. Kwangu ni maito. Nilikuwa namuita maito. Na ni kweli ni maito. Kwa sababu ni shosho wa bishop wangu. Na nashukuru kwa sababu rehema zake ni nyingi. Hata saa hii rehema za Mungu ni nyingi sana. Amen. Tukuwe na furaha kwa sababu hiyo kazi imefanyika kwa upendo wa Mungu. Mbarikiwe sana. Amen. Napewe makofi mazuri. Amen. Nipatie hiyo microphone. Our God is good. Amen. And all the time. Sasa uninulie mkono hivi tusalimiane katika jina la Yesu. Amen. Mimi kwa majina yangu naitwa Bishop Sami wa Muigai, chairman wa Bahati Constituency Pastors Fellowship. Bishop Muigai is my father. Ni dad, na niko hapa kumtia moyo kwa sababu ya kuachwa na shosho ambaye tuliyompenda, na nimekuja na salamu za Elders Council wa kutoka Bahati Constituency kiongozwa na Archbishop Meshek ambaye hakuweza kufika hapa. Na sijui kama dad unapokea hizo salamu. Wamesema hayuko Elia, lakini mko pamoja sana. Bishop Muigai is one of us. Yeye among the fathers ambao tuko nao pale within Bahati Constituency, na amefanya kazi mzuri pamoja na sisi. Tunakuheshimu sana dad, na tunaendelea kukuombea hata wakati ambapo umeweza kuachwa na shosho, ya kwamba Mungu ataweza kukutia nguvu na utaweza kuendelea. Bahati Constituency tuko hapa na tunasema pole sana. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Askofu Philip Njoroge Kamau, na hudumu na kanisa linaitwa Jesus Exaltation Center. Nashukuru Bwana kwa sababu ya kunipatia nafasi hii kuja kuleta pole zangu kwa familia hii ya Bishop Muigai na pamoja na familia ya Kenya Assemblies of God katika jimbo hili la Nakuru. Na niko na mke wangu hapa, tunahudumu naye pale. Tunashukuru Bwana. Pia tunahudumu na Askofu Muigai katika huduma iliyopo katika Subukia Sub County Bishops Council. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya jinsi ambavyo tumetembea na yeye, na ni kiongozi wa dhati. Bwana wabariki sana. Asante, tuwape makofi. Bwana asifiwe. Bwana wabariki. Kwa majina naitwa Reverend Penina, nimeokoka na mpenda Yesu. Ningependa kupeana pole zangu kwa sababu ya hii familia ya Bishop. Bishop ni rafiki yetu, tulijuana tukiwa wana youth, na tunafurahia Mungu kwa sababu tumeshikanishwa na Mungu na ako pamoja nasi. Na nimeshukuru sana kwa sababu mimi nimezaliwa KAG, na ninashukuru kuna siku moja tulikuwa tunatoa mission fund, tulikuwa tunatolea Bishop Kanyale, na ninamfurahia sana kwa sababu tulikuwa tunatoa kobori. Na ninafurahia kwa sababu Bishop Kanyale amesimama kutokana na hiyo kobori, nimemwona amesimama na alisoma. Bwana abariki na atende mema. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Apostle Waweru, ndio jina langu. Na hudumu kule Subukia, na huduma inaitwa Shiloh House of Prayer. Na Askofu Muigai ni rafiki yangu sana, na tumetoka mbali. Nakumbuka wiki kama 3 hivi
tukaweza kutembelea shosho pale nyumbani na kuweza kuomba na yeye, lakini wakati huo alikuwa na nguvu sana hata ingawa alikuwa mgonjwa. Yangu siku ya leo ni kufurahia kwa sababu tumekuja harusi, sababu kufikisha miaka 100 na zaidi sio jambo la mchezo, inaonekana ni baraka zaidi. Kwa hivyo kwa jamii hii na kanisa la KAG, Mungu apate kutupa nguvu, atuendelee kuomba zaidi, na ili tuweze na sisi kuweza kufurahia hiyo miaka yote, tuweze kusema kwamba long life is our portion, kwa sababu tuko na mfano mzuri hapa ambaye ameishi miaka mingi, miaka 100 na zaidi. Ni baraka kubwa. Kwa hiyo Mungu wetu atubariki na aweze kututia nguvu. Amen. Asante sana. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nifanye hivi katika jina la Yesu. Hallelujah. Naitwa Askofu wa Mugonda. Wa Mugonda ni jina ambalo linajulikana katika eneo la KAG sana. Na hudumu na JEC tukiwa na Bishop Philip. Tuko katika kanisa moja, Bishop's Council ya Subukia Sub County. Na uhakika ni kwamba shosho alikuwa rafiki yangu. Nilikuwa nafundisha yeye kusema bestie ni kusema nini. Na alirudia kabisa mpaka ajue kwamba yeye ni bestie. Si bestie ni kisiku hizi. Uhakika ni kwamba kumekuwa na shida na vita kidogo katika nyumba ya Bishop. Kati ya ni nani ambao ni mke halisi wa Bishop. Shosho anasema ni mimi ndio bibi ambao ni wa kwanza. Mama Johnny anasema nini nikachukua. Sasa hiyo ikivurugana walikuwa wananiita Bishop. Tuseme ni nani? Emera Bishop no emwetekeria gukorwo na atumia ali Bishop. Jina la Bwana libarikiwe. Uhakika nilikaa miaka mingi sana bila kujua mama ya Bishop hasa ni nani. Nideshiritie shosho ndio jina wa Bishop. Mpaka tukafika mahali mama Bishop akakuja ikasemekana one mami one shosho. Sasa nikajua niho bara yumaga. Hari gacungwa no ria mukuru. Lakini uhakika ni kwamba ndiye ndona gacungwa getikirite gutungata mutimia uria mukuru ta nyina wa John. Nyina wa John wakurutirwo guvia mwathani akumbiwa. Tulikuwa tunaenda kwa Bishop masaa jioni. Bishop shosho aikarite hauja ginya atigirire kana tungirakinyire mbere ya Bishop mucie. Shosho ndangĩingĩra nyumba ginya Bishop areuka ngari cia ingira koria nebe wa Mugonda nebe kira inywe uria ndirende thutha. Jina la Bwana libarikiwe. Uhakika ni kwamba tumempoteza mama yetu. Wangu mimi ni mama, na uhakika ni kwamba Mungu ndiye aliona inafaa afanye hivyo. Hakuna mtu anaweza akasema shosho ni arekereirio no ngikageria kuruta kiugo kiu kanua ngikare kwa gikare oda yaku. Jina la Bwana libarikiwe. Ako kuri mundu raikarite starehe ndukiuga ni shosho tukanoka yangu ona mutimia wakwa ni ndihana Bishop ndire redio mwe ono ikaraga na mami ana miaka 116 no no ikaraga nake kugo haugorauga miaka 13. This is the 14th year goikara na mami na thaici ari gwito mucie. Wega mama mimi ni ati ni undu umwe ndimurie ndoka mathiko ma shosho wa Bishop ajira uria muiru you know andu acio ma identify andu na sura na mambo kama yale. Salimia watu wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Hata mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ya wema wake. Tumeona Mungu sana katika maisha ya shosho na mpaka nikatamani kama naweza zeeka kama shosho. Unajua shosho alikuwa na nguvu na alikuwa na miaka mingi. Wakati tulikuwa tunamcelebrate 102. Nilimwangalia hivyo nikasema, Mungu ukinipea miaka naomba tu nikazeeke kama shosho, nikiwa strong, nikiwa na memory mzuri. Unajua siku hizi watu wakifikisha miaka 70 agona nikiwa marahewa pesa cia thirikari. Mtu akifika miaka 70 arambĩrĩria gũkũra nginya hakiri. Ukona mũndũ ũcio tarecokera. Lakini shosho alikuwa na zaidi ya 100 na alikuwa mtu ambao ana akili mzuri, ako msafi, ako mambo yake mazuri. Kwa hivyo tuna celebrate tukisema ya kwamba kabisa ameenda kwa Mungu na Mungu amemuonekea. Hata sisi tuko nyuma, Mungu atusaidie tutore maisha ta mashosho matari stress, kwa sababu ile inatumaliza ni stress. Tureciria maundu maingi makahekeria kiongo gitu.
na nikio ronado mararora dementia marakora na mutwe ona mundu ni munini mwere lakini kishwa imezeeka na ndirahota gwiciwa hota kuririkana nginyore tha thimo umenyitete oguo kwa sababu unazeeka na kisho. May God help us nigetha tutige gukura na mutwe. Bwana apewe sifa. Tukule ukuru mwega, ukuru tari na stress, ukuru tari na maundu maingi, ukuru wa kugocithia Ngai. Atwarugama mbere ya Ngai ukiruta uira ugatiga gutukanirwo. Angi mauta nginya uira magitukanagirwo ukaigua mundu ucio ni ora tondu kiongo ni kiiyurire na gitirigana na maundu mangi. Mungu akatusaidie ili tukae vizuri, tupumzike katika Yesu, tujue sisi ni kupita tunapita, hatutaishi hapa milele. Hata tukipata mali mingi juu tunatafuta usiku na mchana, hatutaishi hapa milele. Njoroge takaeke nege ya shosho, lakini tutamuzika 2-3/6. Hii ingine yote ni ya watu wake wenye hawakuwa na anja. Bwana apewe sifa na Mungu akatusaidie tukae free na mambo mengi. Unaambia Mungu nipatie tu kukaa free. Unasikia na hizi na shosho mzee sana. Mtu wa huyo share. Ukisema ni huyo share hapo kwingine unajimalizia. Lakini Yesu ni Bwana. Hawezi akanipea stress. Digetekera. Bwana apewe sifa kwa sababu nataka kuishi nikiwa na furaha ya Yesu. Bwana awabariki. Amen. Asante sana wachungaji, Mungu awabariki sana. Kwa hakika tumepewa maneno mazuri na ya kutujenga, wengine wetu tunajifunza, na ukweli wa mambo ni kwamba tuna vibarua iliyo mbele yetu na Mungu wa mbinguni akaweze kutusaidia. Kwa wakati huu ninataka wote tusimame kwa sababu tuko kwenye madhabahu na tumekaa chini sana. Mimi ningependa tumtolee Mungu dhabihu kwa ajili ya hii harusi ambayo tumekutana, na Mungu ana sababu yetu ya kukutanika kwetu mahali hapa. Kwa hivyo ningependa kabla tuingie kwenye neno, pia tuna mgeni tunangojea, lakini wakati wetu ugali huko, nataka zote tusimame. Naomba kwa unyenyekevu mahali ulipo usimame, tumekaa sana, na ningependa praise and worship waje hapa. Tafadhali treasurer wetu na wazee wengine watusaidie jinsi tutakavyookota sadaka, kwa sababu ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu kabla tuingie kwenye neno la Bwana. Wapendwa, treasurer tunakungojea, tupatie mwelekeo. Ningependa sehemu ile ya juu kuwe na nafasi, sehemu ya katikati na hata pia hapa. M-Pesa number 0721 783 298. 0721 783 298. Kwa hivyo wale ambao watatumia simu ya ni kama una M-Pesa, tumia M-Pesa ni 0721 783 298. Itakuletea Joseph Mungai. Naomba praise and worship. Hebu tuone watu wakiwa pale. Hata kama ni shuka mtakuwa naye, msimame wawili muishike hivi. Na vyondo ninaweza kusema ziende huko nyuma kwa wale ambao wako mbali. Pia wengine wanaweza kaa hapa, wengine wakae hapa. Ninataka tumtolee Bwana ishara ya kumshukuru, ishara ya kumwambia asante Bwana kwa sababu umetutendea mambo mazuri. Karibuni sana. Amen. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Ametenda, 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 kweli ametenda, ametenda, ametenda,
ametenda, kweli ametenda. Hata ndimi elfu haziwezi tosha kukusifu kweli kwa matendo yako. Hata ndimi elfu hazitoshi kamwe kukusifu kweli kwa matendo ya umetenda, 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 umetenda kweli, umetenda, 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 umetenda kweli, umetenda, umetenda kweli, umetenda, umefanya, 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 umefanya kweli, umefanya. Hallelujah, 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 hallelujah. Kweli, hallelujah, hallelujah. Inua mikono yako, peperusha hewani. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Bwana unaweza, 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 kweli unaweza, Bwana unaweza, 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 Bwana unatosha, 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 kweli unatosha, Bwana unatosha, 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 kweli unatosha. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Unaweza, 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 kweli unaweza, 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 kweli unaweza. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, wakuabudiwa, miwa ni wewe wakuabudiwa, Bwana wakuheshimiwa ni wewe wakuabudiwa, Bwana wakuheshimiwa ni wewe, ni wewe Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Nani kama wewe? Hakuna mwingine
wa kulinganishwa na wewe. Ni nani kama wewe? Hakuna Bwana wa kulinganishwa na wewe. Ni nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Ni nani kama wewe? Hakuna mwingine Bwana kulinganishwa na wewe. Nani kama wewe? Hakuna mwingine Bwana kulinganishwa na wewe. Ni nani kama wewe? Hakuna mwingine Bwana wa kulinganishwa na wewe. Ni nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Umesema wewe jina lako ndiko liliko Mungu. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu Mungu. Kisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. Wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. Wapendwa, sherehe hii ni sherehe nzuri, ni sherehe ya maana na tumeabudu ya kutosha. Nataka tuwe na wimbo moja ambapo ni wa kugosha. Kama una miguu, hakikisha miguu imefanya kazi. Kama una mikono, hakikisha mikono imefanya kazi. Hata kama ni kumrukia Bwana, acheni sasa tuonyeshe furaha mbele za Mwenyezi Mungu. Tuwe na wimbo moja wa praise and worship. Amen. Wimbo moja. Amen. Tunataka kusifu Mungu. Haleluya. Amen. Amen. Kama Mungu amekubariki na mikono, simama katika jina la Yesu. Nyanyuka na miguu yako katika jina la Yesu. Na ili tuweze kupatia Mungu utukufu wote. Amen. Na sasa alikuwa anapenda sana kusifu. Amen. Eregere rogia kwa kinene. Yotukatara tukatagira. Oria oga tora igoro lero. Koria Yesu adire go. Eka igoro lero ne kalionaga. Igoro lero ne kaikaraga. Igoro lero ne katora kwa. Tano ne kwa do ira duga. Akeregere rogia kwa kinene. Era morona
Ambia jirani yako tumekuja sherehe. Haleluya. Ushangilie useme asante Kristo. Haleluya. 1 Hallelujah. 2 3 Jesus. 4 Jesus. 5 Jesus. 6 7 Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Thank you. Thank you. Ni vizuri kufurahi. Lakini kwa sababu program imekuja nataka Anania karibu. Karibu sana. Karibu. Sijui kama una microphone. Naomba sote ambao tumepata lugha no tuweze kusoma tukiwa kwa pamoja. Itakuwa ni vizuri. Amen. Kwa meza kuja Ngash. Kuja kwa meza ya mabishops, peana hapa kwanza tafadhali. Yeah, make sure you share enough. Rugano Romwedo Neire Esther Wangûi Maina. Uciaro. Mwedo Neire mwari wa ithe witũ Esther Wangûi Maina aciarirwo mwaka wa 1921 itũra-inĩ rĩa Thakwa, Gĩthũngũri sub county, Kiambu county. Nĩ aciari ake Mũtigaire Mũceru Gacaga na Mwendwa Neire Wanjikũ Mũceru mwana wao wa gatandatũ. Aciaranĩirwo na Mwendwa Neire wa Irimũ Mũceru, Mũtigaire Mũciri Mũceru, Mwendwa Neire Nyarũirũ Kĩmotho, Mwendwa Neire wa Ngarĩ Gĩoko na Mwendwa Neire Njeri Shege. Ũnyinyi-inĩ wake Mwendwa Neire mwari wa ithe witũ Esther Wangûi nĩ ateithanagia na aciari ake mawĩra ma mũciĩ marĩa marutagwo nĩ ciana cia matukũ macio. Wĩra. Mwendwa Neire mwari wa ithe witũ Esther Wangûi Maina nĩ andĩkirwo wĩra macamba-inĩ matiganĩte ta Mũnyenye na Kacoroba Coffee Estates Kiambu. Thutha ũcio nĩ athamĩire Nakuru County itũra rĩa Jumatatu Farm Gîtûra mwaka wa 1980 kuria arutire wĩra wa kũrĩma o hamwe na kũruta biashara o nginya kũhurũka gwake. Kũhika. Mwendwa Neire Esther Wangûi Maina nĩ mendanire na mwendwa wake Mũtigaire Joseph Maina wa Heho na makĩhikania na mũtugo wa Ũgĩkũyũ mwaka-inĩ wa 1942. Kuri mwaka wa 1943 nĩ matanaheirwo na mwana wao wa mbere John Mũngai Maina na thutha ũcio makĩgĩa ciana ingĩ na nĩo Alice Njeri Gaturi, Margaret Wanjikũ Nyũtũ na Mũtigaire Joseph Kariuki Maina. Kanitha. Mwendwa Neire mwari wa ithe witũ Esther Wangûi Maina nĩ aingĩrire kanitha wa AIPCA Gathaithi mwaka-inĩ wa 1970. Nĩ abatithirio na akĩigĩrĩrwo moko o kũu Gathaithi AIPCA. Thutha ũcio athamĩra Jumatatu Farm Gîtûra nĩ aingĩrire kanitha wa AIPCA kũrĩa atungatire o nginya agĩthurwo gũtongoria kĩama kĩa atumia nĩkĩo Women Council na agĩtungata mĩaka mĩingĩ. Kũrĩ mwaka wa 2007 nĩ athamĩire Subukia kwa Bishop Joseph Maina Mũngai na akĩingĩra kanitha wa Kenya Assemblies of God KAG na ararĩ mũrũmĩrĩri mwega na arerutanagĩria wĩra-inĩ wa Ngai o nginya kũhurũka gwake. Mũikarĩre wake na andũ. Mwendwa Neire mwari wa ithe witũ Esther Wangûi Maina ararĩ mũtumia mũtana mũno, mũhoreri, mwendi andũ na mwendi thayũ. Ararĩ mũrata wa andũ aingĩ. Ndwari. Mwendwa Neire mwari wa ithe witũ Esther Wangûi Maina nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ na akarigitwo thibitarĩ mwanya mwanya ta Mercy Mission Nakuru, Top Care Hospital na St Michael Subukia. Kuri mweri 28 mweri wa kenda mwaka wa 2023 nĩ hĩirwo nĩ mwĩrĩ na akĩhurũkio nĩ Mwathani mũciĩ kwa Bishop Mũngai kuria araikaraga. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 102 102 years.
atiga ciana ciake ithatu, ciana ciake nyingi, tucucu, tucukuru na tucukurukuru. Ni mwathani waheanire Esther Wangûi na nowe wa muhurukia, ritwa riake rirogocwo. Hallelujah. Wow. Thank you. Asante sana Pastor Anania kwa kutuongoza kwenye kusoma hadithi ya Shoshi. Mimi ningependa kusikia kutoka kwa Mama Roko wa Subukia, mwalia wa kanitha, waririani ni horo wa Shoshi, nijue ni ukoretwo nake na ni ugerete maundu-inĩ macio mothe. Tukaripisha mutongoria wa atumia wa Subukia na makofi mega jameni. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimekaa na shosho katika kanisa letu la Kenya Assemblies of God, na kwangu binafsi shosho alikuwa rafiki wangu wa dhati na alikuwa muombezi wangu mimi kufaulu katika uongozi wa WWK. Lakini kwa sasa mnikubalie nisome historia yake kanisani ndio tumuelewe, kwa sababu tumesomewa historia ya maisha yake. Kenya Assemblies of God, wanawake wa Kristo. Historia ya Esther Wangûi Maina. Esther Wangûi Maina alikuwa mwanachama wa WWK katika kanisa la Kenya Assemblies of God Subukia hadi wakati wa kufariki kwake. Katika kumhudumia Mungu alikuwa na kila tabia njema zilizomfanya kuwa mwanamke na mama wa kipekee kanisani hata katika jamii. Alikuwa mnyenyekevu, alijawa na upendo pia katika kumtumikia Mungu na katika idara ya WWK. Pia alionyesha ukarimu kwa watu wote, ukarimu wa watu wote. Ukarimu huu ulimpeleka mpaka wakati ambapo alikuwa na kazi yake, na wengi walimetaja hili ulipomkuta kwa kazi yake, ni neither akupe ama wewe ununue. Mara nyingi alikuwa anaambia mtu ria karigo gaka, ria gacungwa gaka. Alishiriki na watu aliokuwa nao, hata alishiriki na watu na kitu ambacho alikuwa nacho hata kama kilikuwa ni kichache. Alikuwa mwanamke mkakamavu katika kazi yake. Licha ya kuwa ya miaka mingi alifanya kazi kwa mikono yake. Alisema ndiendaga guthĩnia gishofu, noguo nĩguo aramwĩtaga. Pia alishikilia huduma ya wamama katika maombi, katika matoleo na pia kuhudhuria mikutano, na alikuwa akienda hata shiungano yetu. Alikuwa ni mama msafi, alipenda usafi kuanzia nyumbani na pia kwa mavazi. Alikuwa akimatch, kama atavaa nguo nyeusi na mnamuona kwa picha, anajua nguo nyeusi inaendanga na kitu ya white, na ukimtazama mpaka kiatu unakuta amematch. Tulimfahamu mama smart, na tulimfahamu mama ambaye anajua kumachithia nguo, hata pia anaweka mugathe kwa shingo yake. Alinishinda kwa sababu mimi sifaangi mugathe kwa shingo, lakini yeye alikuwa akifanya hivyo. Pia alikuwa na mavazi kamili ya WWK kwa sababu alikuwa mama ambaye anapenda chama cha wamama. Aliwaheshimu viongozi wake wa idara, na pia alitoa ushauri kila mara kwa wanawake wa miaka yote kutoka kwa wingi wa hekima aliyokuwa nayo. Unaona viongozi hawa wamesimama mbele yenu ndio walikuwa wakiongoza shosho, na kwa hivyo kwa sababu sisi ni wachanga alituheshimu licha ya miaka yake mingi,
na alitutii. Lolote ambalo mama kanisa na viongozi wanapanga, hata kama ni upande wa ahadi na sadaka za kusapoti wa mama, shosho alikuwa akitekeleza, na ni kwa njia ambayo ilikuwa na uaminifu. Tulimpenda sana Maito na tunayo furaha sana kwa sababu tutakapomaliza mwendo kwa ushindi, tutakutana naye tena katika maisha ya daima. Mungu na ailaze roho yake mahali pema peponi. Asante. Tulikuwa na sehemu nyingine, ni kwa sababu alikuwa akivaa mavazi yetu na alikuwa akifahamu majira. Alikuwa akijua ni siku ya WWK na alikuwa akifahamu. Na tuko na familia ambayo tungependa watupatie mavazi yetu, waturudishie siku ya leo kama chama cha wamama kanisani cha WWK. Amen. Tomokumia Yesu Kristo. Tomokumia Yesu Kristo. Niĩ ndarũgama haha ndĩ mwana wa ũyũ ũkomete haha, ndĩ mwana wa kerĩ, na ndarũgama haha nĩ ũndũ mami nĩ arathiaga gĩkundi gĩkĩ kĩa WWK, na nĩkĩo ndarũgama haha nĩgetha njokie gĩtambaya nĩ ũndũ nĩ arathire, na rĩu ndegũcoka kwĩyoha rĩngĩ, gĩcokio harĩa kĩagĩrĩire, na nĩgetha kĩonekane kĩririkanaga. Ngai amũrathime. Ubarikiwe sana mami. Asante kwa kuturudishia madhaga yetu siku ya leo. Nami kwa heshima na mamlaka yaliyo juu yangu, madhaga hii haitakaa katika kanisa la KAG Subukia. Ninaye mama kiongozi wangu ambaye ni mama district wetu, ambaye pia napenda kumkabidhi. Yeye ndiye anajua mahali inatakiwa kuwa. Kwa hivyo mbele ya umati huu wote, shosho alikuwa mwanachama kamili. Alifunga kitambaa hiki na ni vizuri sana. Atigagirira ni ajuria kana nigeitaru wega, na ninamtengeneza kama sio haijakaa vizuri, na kwa heshima hiyo tungependa kukukabidhi kama mama kiongozi wetu wa Nakuru District kitambaa na madhaga hii ya shosho katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunashukuru sana. Asante sana dada wetu. Asante sana mam kwa kurudisha hii vipawa ama hii madhaga yetu. Sisi kama kanisa la KAG wa mama wa WWK tuna ile mafasi tunafaa. Na kwa miaka mingi hii mafasi yetu imekuwa mama wakiniuliza tufanye namna gani. Wanafunga hula mama kitambaa, kama amelala analala na vitu yetu. Lakini kuanzia sasa tutakuwa tukirudisha hizi vitu zetu, tunasiita madhaga, tunasiweka mahali ambapo tutakuwa tukiangalia, tunakumbuka mwenzetu kazi aliyokuwa akifanya kwa sababu ya hii idara ya WWK. Asante sana mama Roko, asante sana kwa sababu wewe ndiye mama section kwa kukaa na shosho, na ni jambo ambapo ni nzuri sana. So tutachukua hii kitambaa, tutahifadhi vizuri sana, tutakuwa tukikumbuka shosho na kazi aliyokuwa akifanya. Kwa hivyo ni kazi nzuri na Mungu wetu aendelee kuwabariki. Shosho yangu alikufa na miaka 100 kabisa, 100 years. Kwa hivyo mimi na Bishop tutakaa. Tutakaa. Na tutaendelea kukaa. Kwa hivyo tukifikisha hiyo miaka na hatutainama kwa sababu shosho hakuwa ameinama, tutakula hiyo kaukuru kazuri. Hata wewe mama tamani kukula kaukuru kazuri. Ile kitu ambapo kimenifurahisha na shosho ni kwamba alikuwa mpeanaji. Ni mtu wa kupeana. Ukiwa wewe ni wa kupeana hautazeeka.
Hautazeeka ile ukuro ya kuinama, utaendelea kuzeeka ukuro mzuri na ukuro ya baraka sana. Kwa hivyo Mungu awabariki, tumeshukuru sana. Asante. Tuwape makofi mazuri jameni. Asanteni sana, asanti Mama Roko, asanti Mama District kwa ajili ya hiyo. Sasa ningependa kualika, kitabu hiki kinaonyesha kulikuwa na tributes ambazo zinafaa zifanyike. Mimi ningependa nialike kijana wa Shosho ambaye sijui ni nani kati ya vijana wa Shosho aje hapa asome tribute ya kwa niaba ya familia. Pia ningependa kuona, kwa sababu pia nimeandikiwa msichana wake, daughters. Kwa niaba ya wasichana wengine, naomba mje hapa haraka sana, mmepata nafasi ya kuongea na ama kusoma tribute zenu, tunasikaribisha. Wako? Nafasi hiyo iko tayari. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tuna pia daughters, tuna pia Gashosho kanaitwa Bishop Mongai. Nyinyi mngependa mtusomee tributes hizo. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Jameni, Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo tuko hapa kwa sababu ni siku nzuri na umuthi tutinareho ni kieha. Tukire kwira Ngai agocwo. Tondu ni aratuhete kirathimo kia mwanya muno. Matumajigwe ta ndi mweshimiwa ni kariku kau. Nitaanza na hiyo ya sun leo ni guka tu mawave kidogo makuone. Ucio niwe guka, tumpigie makofi. In loving memory of my cherished mother, you graced our lives with boundless joy and kindness, leaving an indelible mark to all who knew you. With your bright spirit and your compassionate heart, you touch the world in profound ways. You will forever remain in our hearts. Fare thee well, my beloved mother. Pia nitasoma hiyo ya kutoka kwa daughters. Our mother was one of the strongest, bravest, and kindest human to grace this planet. Without her, we wouldn't be here today. We wouldn't be the people we are, and we wouldn't have the life that we have. She's everything to us and more, and there is no way we could ever quantify the importance that she held in our lives. Amen. Vile vile nitasoma ya Askofu Mungai. Askofu, tafadhali tunaomba wave washirika. Amen. Asante sana Askofu, we can do better. Let us appreciate our bishop. I had a wonderful grandmother, one who never really grew old. Her smile was made of sunshine and her heart was solid gold. I cherish the many years we lived together, and I will miss the morning tea you made for me every day. I have learned many things from you. You are humble, loving, caring, generous, and many more. And you helped me grow in the ways of God. Amen. Bishop anasema ya kwamba nigo mweta maito none shosho, maito arari mundu mwega. Amen. Na tondu arari mundu mwega ni umenyaga mundu mwega na mundu wina wendo. Tondu wendo umenyekanaga na maundu meri. Wendo umenyekanaga na kana mundu ucio ni aritha na kana mundu ucio ni mutano. Amen. Na maito ni arari no tana. Na maito darari na ihenya na mundu ono gramuhetirie. Arabaga kurora no haria hakinya ni agukwira. No kila mundu haha tondu ni ndiretekia mwe haha. Maito ni athie na ngumo yotana na koguo ni tuwi ati arari mundu arari mwire ni wendo. Amen. Toshoka touga ati arari mundu mwenyihia. Maito arari mundu mwega na
mwenyihia. Amen. Yeye kama Kiswahili. Amen. Humility. Unyenyekevu. Maito alikuwa mama mnyenyekevu sana na aliwapenda watu sana. Amen. Na vile vile aliwapenda wakubwa kwa wadogo. Na hiyo ndio tribute ya dad. Na kwa sababu sitapata nafasi nyingine ya kuketi, ningependa tu nisaidie. Ya kusimama, kuketi nitaketi. Amen. Ni kuketi ile ya mwenyekiti. Na kwa sababu sitapata nafasi nyingine ya kusimama, ningependa mnisaidie kwa kitu kimoja. Na wedoshio na wenyihioshio. Kwa huo upendo na unyenyekevu huo, ningependa aliye karibu na wewe umwambie askofu na familia yake wanakushukuru. Asha, niwe kila smairo tariri erare na maito. Askofu na familia yake wanakushukuru. Na kwa sababu watoto wanasahaurika sana na maito alipenda watoto. Kama umeketi karibu na mtoto, mwambie asante. Amen. Jambo la mwisho. Tumesoma mambo mengi sana kutokana na maito. Na kama kuna kitu ambacho tumesoma ni huo upendo na huo unyenyekevu. Na kama kucelebrate maisha ya maito, kama kuna kitu moja ambacho ningependa sote tubebe ni huo upendo na huo unyenyekevu. Manake sote tukapendana na huo upendo, hata taifa letu litakuwa pahali pazuri na jameni watu watajivunia kuwa na wokovu na kumpenda Yesu. Bwana Yesu awabariki sana. Jameni, makofi ya asante. Kuna kamoja amebakisa hapo na kuna msichana ananikibisa sana kwa upande wa grandchildren's. Asante. Karibu sana utusomee haka kamebaki. Halafu pia KAG Church Subukia wajitayarishe kwa tribute yao, tutafunga na wao. Karibu sana. Bwana asifiwe. Haya, wakiniita wananiita Ruth na mimi ni mmoja wa Gashukuru, and I'm going to read the tribute from grandchildren and great grandchildren. We will miss you, grandmother, but your spirit and strength live on in each of us and the lives you touched with the love, strength, wisdom and beauty of your soul. You truly were a one in a million, grandma. Rest in peace, Shosh. We will never forget you and we will love you forever. God bless you. Kwa nini hampati makofi jameni? Asante. Watu wa Subukia, kanisa la Subukia, wale ambao wanatuongoza hapo waje watusomee. Karibu sana. Okay, Bwana wetu asifiwe. Bishops, viongozi wote wa serikali na wakuu wote na pia sisi wengine ambao tumekuja, habari zenu. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Robert, nimesimama hapa kwa niaba ya kanisa letu la KAG Subukia. Sisi ndio tulikuwa na shosho na nimesimama hapa kunena kuhusu shosho kama mshirika wa kanisa letu. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa nataka nimshukuru Bishop pamoja na Reverend Ann kwa sababu walikubali kukaa na shosho. Watu wengi wakati mtu amezeeka huwa wanamtenga. Si ni ukweli? Lakini hawa hawakumtenga, walikaa na yeye na kama kanisa tunawashukuru sana. Shosho kama mshirika alikuwa ni mshirika ambaye akikosa kuja kanisani pastor anakuwa na wasiwasi kwa sababu alikuwa ni mshirika mzuri na alikuwa anafanya mambo yote
kama mshirika anavyostahili kufanya na dareyo agawera. Bwana asifiwe. So shosho Esther Wangûi alikuwa mshirika na pia tunamtambua kama shujaa wa imani katika kanisa letu la Subukia. Alikuwa na moyo wa kumcha Mungu na alipenda kanisa lake. Ni mtu ambaye ni yule mshirika ambaye anasikia alikuwa anajihisi ako na nafasi ya kumhudumia Mungu na kufanya kazi ya Mungu pale kanisani. Jambo lingine, alikuwa na maneno yake ambayo yalikuwa ni maneno ya kufariji na pia ya kutia mtu moyo. Alikuwa kwa lugha ya Kikuyu anakuambia kwamba gai ekuo, pia anakuambia gai niahotaga, alafu anakuambia nikore gai, yani anakupatia maneno ya kukutia moyo. Jambo lingine pia ambao nilikuwa ni la utofauti sana, ni mshirika ambaye alikuwa anaheshimu viongozi. Unaona, hata kama bishop ni mtoto wa mtoto wake, alikuwa hamuiti kwa jina, alikuwa anamtambua kama mchungaji wake na alikuwa anamuita bishop, hangemtambua kwa jina. Kwa hivyo ile heshima ya viongozi alikuwa nayo, na ni vizuri sisi kama washirika tumuige shosho kwa hiyo, kwa sababu alikuwa anaheshimu hata wale ambao ni wadogo sana na ni viongozi. Alikuwa anawapa heshima ambayo inastahili. Jambo lingine ambalo ni la muhimu kunote ni ya kwamba shosho hakuwa anakosa kuja ama kuhudhuria kanisa. Alikuwa anahudhuria kila ibada, hata kama anakosa kuhudhuria akiwa na sababu, na pengine ni sababu ya ugonjwa. Na hata wakati alikuwa ni mgonjwa sana, akijihisi ako na nguvu, alikuwa naomba aletwe kanisani ili aweze kuhudhuria ibada. Jameni, shosho ni wa ajabu. Bwana asifiwe. Jambo lingine na la mwisho, shosho alikuwa na moyo wa kupeana. Sisi watu wengi wamesema hivyo na ni ukweli. Na watu wasubukia netoleta maligo mashosho fio, si ni ukweli? Na ungeenda pale, kitu cha kwanza alikuwa anaambia mtu keili golele, hata kabla utoe pesa kwa mfuko ununue, anakupatia, kwa sababu alikuwa na moyo wa kupeana. Na jambo ambalo tumejifunza ni kwamba ukiheana ndũngĩthĩna. Mtu wa kupeana hawi masikini, ama ni aje? Ukiwa mtu ambaye ni wa kupeana, hakuna wakati utakuwa wewe ni maskini. So ni vizuri tumuige shosho kwa hiyo, kwa sababu alikuwa na huo moyo wa kutoa na alikuwa ni mtu ambaye anapeana. Katika matoleo ya kanisa niseme ya kwamba shosho alikuwa ni tither. Hebu semeni tither. Shosho alikuwa ni mtu ambaye anatoa fungu lake la 10 vizuri. Na shosho kama ungeenda kumwona hata wakati alikuwa mgonjwa, umpatie 200, alikuwa anauliza oshwa rutashigana, anaambiwa ni 200, anasema rutagifao kiugithie fungu ine ya 10. Mnanielewa? Na shosho hata hiyo fungu la 10 anahakikisha amempatia pastor, ahakikishe ameleta kanisani, na saa hiyo ni mgonjwa ako kwa kitanda. Bwana asifiwe. So shosho alikuwa hivyo na alikuwa ni giver. Na ni vizuri wewe ambaye umeokoka na uko kanisani, ebu aminika na fungu kama shosho vile alivyokuwa. Na ni mambo mengi sana tunaweza elezea, lakini kwa muda niachie hapo. Lakini nitasoma wa 2 Timothy chapter 4 verse 6, kwa sababu sisi kama kanisa tunaelewa ya kwamba shosho ametimiza hii, ya kwamba for now I am now ready to be offered and the time of my departure is at hand. I have fought a good fight, I have finished my course, I have kept the faith. Hiyo sisi kama kanisa tunaamini ya kwamba shosho ametimiza hiyo maandiko, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya shosho. Tupigie shosho makofi mazuri. Na yeye apigiwe makofi pia. Asante sana. Sasa mahali tumefika, ningependa tu nialike mtu wa mwisho kwa upande ule ambapo tulikuwa, ndio tuingie kwenye sehemu ya ibada. Nataka niite mwenye kutoa shukrani na kurudisha shukrani, na yeye ni Reverend Wadho. Karibu sana ndugu Wadho kwa ajili ya kurudisha shukrani. Asante sana Bishop Kemamo, nashukuru kwa sababu
ya nafasi hiyo. All protocols observed. Nataka kuwasalimu wote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Salimiane hivi, asifiwe Yesu. Asante sana. Jina langu ni Reverend Sami Wadho, kama vile ambavyo mumeelezwa, na ninampenda Yesu, ni Bwana na ni Mwokozi. Langu ni fupi sana kwa sababu ni kutoa shukrani kwa sababu ya kila mmoja wetu aliye mahali hapa. Na katika kutoa kwangu kwa shukrani, na shukuru Mungu kwa sababu ya uwepo wa kila mmoja wetu. Pia tuna ofisi ya county kiongozwa na gavana wetu ambaye yako mahali hapa siku ya leo. Pengine kuna wale ambao hawakujua hivyo. Her Excellency Susan Keheka kwa pamoja nasi siku ya leo, tunashukuru. Na viongozi wengine wowote wale wa cheo tofauti, tunashukuru kuwa pamoja nanyi, na pia watumishi wa Mungu walio mahali hapa. Kwanza kabisa ningetaka kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutujalia siku hii ya kipekee, siku ambao si ya majonzi wala huzuni, bali ni siku ya shangwe, kumshangilia Mungu kwa sababu ya maisha ya shosho wetu. Shosho ameishi miaka mingi, karne moja imepita, na shosho amekuweko. Hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu shosho amesimama, na pia ameweza kulindwa na kutunzwa vizuri na Mungu, kiasi ya kwamba licha ya kwamba alikuwa na miaka zaidi ya 100, shosho dele mirwo ona muthenya umwe tiga matukuma ya mamu ishoine. Alikuwa anajifanyia kazi zake za biashara, na katika uzee wake hakutegemea watu hivyo sana. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya hayo maisha ambao alimpatia shosho. Jambo lingine nataka kushukuru ni watumishi wa Mungu, maaskofu ambao wamesimama na sisi kama familia, na hakika wameonyesha upendo mkubwa sana kwa sababu ya askofu ndugu yetu Askofu Wangûi na familia yetu yote. Wametuombea, wamesimama nasi katika misaada, na hata siku ya leo tunatambua uwepo wenu. Tunawashukuru sana na tunasema ya kwamba Mungu awabariki sana. Tuna wachungaji ambao wako siku ya leo, na wengi wametembea mahali hapa, wametembea nyumbani kwa Askofu pale Subukia. Maombi yenu imetutia moyo, tumefarijika. Tunataka kuwashukuru sana. Mungu azidi kuwatendea mema. Pia ningetaka kushukuru kwa sababu ya kanisa, hasa kanisa la Subukia KAG ambao shosho alikuwa mshirika, na tangu shosho pengine aweze kuugua, wamekuwa pamoja nasi, wamemtembelea, wamemtia moyo, wamesimama na jamii yetu. Na hata wakati ambapo shosho alilala, waliweza pia kushiriki katika mambo mengi na kuhakikisha ya kwamba maandalizi hata ya siku ya leo yameweza kukamilika kwa njia ambayo inastahili. Watu wa Subukia KAG na makanisa mengine ambao walihusika, Mungu awabariki sana, pokeeni shukrani zetu. Kuna makanisa ambao ni ya hapa Gîtûra, kanisa la KAG Gîtûra na section hii ya Solai, pamoja na ndugu zetu makanisa mengine wamehusika kutembea mahali hapa. Kumekuwa na ibada, tunashukuru sana. Mungu azidi kuwabariki na kuwatenda mema. Tunashukuru kila mtu ambaye amekuja siku ya leo ili tuweze kumwaga shosho. Na tunasema ni asante kwa sababu kama familia tungeachiliwa, lingekuwa jambo ngumu sana kwetu. Na hivyo tunashukuru kwa sababu ya kuweza kusimama na sisi, kuja kututia moyo, kuja kusimama nasi wakati ambapo tunamsindikisha shosho. Na kila mmoja ambaye amehusika kwa njia moja ama nyingine,
tunashukuru sana na tunasema ya kwamba Mungu awabariki. Yeyote ambaye alitoa senti zake, alilete chakula, wamama ambao walilete kuni na chakula cha kila aina, pokeeni shukrani zetu kama familia. Na kwa sababu pengine hatutaweza kuwashukuru kila mtu binafsi, tungetaka mjue ya kwamba tunawaombea baraka za Mungu, ya kwamba Mungu anayeona katika siri ataweza kuwajazia baraka tele, na ili mzidi katika ukarimu huo. Mungu wa amani azidi kuwatenda mema na pia kuwabariki katika jina la Yesu. Wale ambao walihusika na vijana barubaru ambao waliweza kumtayarishia shosho mahali ambapo tutampumzisha, pia tunatoa shukrani zetu. Asanteni sana, Mungu azidi kuwatenda mema. Amina. Tumpe makofi mazuri. Asante sana. Tumepokea shukrani hizo zote. Mahali sasa tumefika wapendwa. Naona sasa kusikiliza kitabu na tuna wageni wengi sana. Hasa tuna mgeni wetu ambao amefika wakati huu, lakini ningalipenda tuombe kwa ajili ya neno, pia kwa ajili ya hawa wageni ambao wamefika, na ningependa ambaye nitapea nafasi hii, yeye ndiye atatupeleka hapo pamezalia na atatuletea wageni ambao wamezalia, na ninaamini mkutano wa leo tutaendelea kubarikiwa sana. So ningependa usimame tena mahali ulipo ili tuombe kwa ajili ya neno. Ningependa Bishop wa Mugunda aje hapa tuongoze kwenye maombi haya kwa ajili ya neno la Bwana na pia kwa ajili ya sehemu ambayo imesalia. Karibu sana ndugu yangu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa wema na fadhili zako. Uhakika hii ni siku ambao wewe tunakuhitaji sana. Mfalme wa rehema, umesanya watu kutoka eneo mbalimbali, ukatuleta mahali hapa kwa ajili ya kumsidikisha shosho wetu. Pokea sifa na shukrani kwa siku na miaka ambao ulimpea aishi katika ulimwengu huu. Amekuwa kielelezo kwetu sisi wengi. Mfalme wa rehema, tunaomba neema yako na fadhili zako zikawe pamoja na kila mmoja wetu. Wakati uliosalia mfalme wa kusikia neno lako, ninamkabidhi mtumishi wako mbele ya mikono yako mfalme. Yeye ni chombo cha kutumika na wewe. Utamtumia kwa kutueleza jinsi mapenzi yako yalivyo, ili tukaishi kulingana na mapenzi yako. Tunasema ni asante kwa kuleta wageni pamoja na governor na wengine ambao wameandamana pamoja na yeye. Mfalme, tukitulia ili ukanene na kutunong'onezea mfalme wa rehema. Tufungua mioyo yetu, tufungua akili zetu, ili mfalme wa rehema ukatunene pamoja na kila mmoja wetu. Tukitoka mahali hapa mfalme, tutakuwa tukisema ya kwamba tumekutana na wewe, kwa sababu wewe unamtumia mtumishi wako. Pokea sifa na shukrani kwa manali zako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kabla tukae chini wapendwa, sisi tumezoea kulikaribisha neno, tumezoea kukaribisha kuhani tukiwa tuwasimama, sababu tunapokaribisha kuhani tuwakaribisha uwepo wa Mungu ndani yetu. Kwa hivyo kwa pamoja ningependa kumlete mchungaji wetu Bishop Kanyale, ambaye pamoja nao ni rafiki pia wa Bishop wetu Mungai. Naomba katika jina la Yesu mnisaidie tumkaribishe kwa makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana. Karibu sana. Wasalimu wote katika jina la Yesu. Amjambo. Tunaweza keti tafadhali. Wakati huu tunachukua kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutuleta mahali hapa katika sherehe hizi zetu za siku ya leo, kwa sababu ni wakati wa kusherehekea na kufurahi kwa sababu ya mema ya kukuja kuwa pamoja nasi. Ukiwa nasi hapa tunajua Nakuru County yote iko hapa. Asante sana, karibu. Namwalika mwenzangu hapa. Karibu ndugu.
ambaye amekuja, nitawaambia jina lake. Huyo mzee amesimama nami hapa, na mimi naitwa Askofu Kanyare. Mimi ni wa Nyandarua, na hata pamoja na hayo mimi ni wa Nakuru, hata ninaishi Nakuru. Leo tumekuja kwa capacity ya kutumwa na bishop wetu, mimi na Askofu Gîtûra, na ametutuma na salamu nyingi. Archbishop wetu anaitwa Archbishop Philip Kitoto Sambwa ametutuma na salamu tuwaletee wote, pokeeni. Kwa hivyo tutaongoza shughuli hizi tukiwa na askofu mwenzangu hapa awasalimu kabla tuendelee na mambo mengine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Familia ya mama yetu ambaye ametuacha, ambaye ndiye shosho ya askofu wetu Mungai, na pamoja na watoto wake, pamoja na wale ambao ni wajukuu, na pamoja na maombolezaji wote, na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Askofu John Geshara Geshangi. Kama vile nimetambulishwa ni kwamba mimi ndiye askofu wa jimbo la Nyandarua. Niseme ya kwamba nampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niseme tu kitu kidogo kabla askofu hajaendelea kutuhubiria. Askofu Mungai, uniruhusu niseme hivyo kwa sababu ndio uliniambia. Kuna wakati Askofu Mungai, mnajua wakati wa COVID Askofu Mungai ni kati ya wale ambao waligongwa na COVID. Wengine maybe hamjui hivyo. Na ananiambianga hivi, wale wote ambao walikuwa wamefika kiwango cha COVID mahali alifika, wao hawakunusurika kifo, lakini yeye mwenyewe alinusurika. Ni kwa sababu amekaa na shosho kwa miaka 16. Tuli kundogea thire, niwenda kuugera shosho horo. Niwenda gukorwo ugera shosho horo. Tondu rake ikarite nake miaka 16. Si ni baraka ya Mungu? Kitu kingine kimenifurahisha sana. Mimi huwa nafikiria gavana wa Nakuru ni mtu mama mkubwa sana. Na nilitamani sana kumuona wakati nisikia atakuja. Kwa sababu acha niwaambie ya kwamba si tunamuona kwa mitandao. Wachana na huyu mama, ni moto wa kuotea mbali. Na nimeona amewafanyia kazi mzuri sana. Na tunasema asante sana Madam Governor. Tulisikia ya kwamba ate hautaki neno lihubiriwe kabla hujafika. Na tokeka bishop, tokeka mtumio yote tuweke mshirika wake za umoja kikitu. Asante sana, tunawapenda, tumkaribisha mhubiri Reverend Kanyare, tunapenda sana. Amen. Asante sana Askofu Gîtûra. Vile unatuambia ya kwamba Madam Governor ametufanyia mambo mengi, sisi ndio tunaishi naye hapa. Ni ukweli mtupu. Tunamdhamini na tunampenda sana. Asante sana kwa kuwa nasi. Kuna jambo lingine nataka kurejelea ambalo ni lile liliongelewa na kasisi Askofu Wangûi. Alituongelesha hapa akasema ana maono ya kwamba tuwe na sherehe hizi zisiishie hapa. Januari tuje kuwa na sherehe zingine za kumshukuru Mungu kwa sababu ya mema hayo ametufanyia, na pia tuwe na wakati wa kuwashukuru Askofu Mungai na mke wake na jamii yake kwa sababu ya kutuchungia shosho kwa muda wa miaka 16. Na Askofu Wallace, ulipanga mambo na hukupanga vibaya, lakini nataka kukuongezea kidogo tu kwa ruhusa yako. Asante sana. Upande wa Kiambu ulipatiwa mama mmoja asimame. Mutumia ule atoirwo wa Kiambu nigetha arahule ndu ya Kiambu ugame. Aya, gwenda akumwongerera mundu muthuri utarugama. We muthuri ni mugutwika chairman wa andu a Kiambu. Sasa chairman ni wewe. Na ukae ukiwa umesimama tu. Yule ambaye umesimama bado. Yule ambaye aliwekwa kuwa kiongozi wa Gîtûra ako wapi?
watu walienda. Ndio huyu ako pale. Asante sana, endelea kusimama. Na kuna yule ambaye aliwekwa kwa ajili ya district ili aweze kupanga watu wa jimbo ya Nakuru. Ako wapi? Nataka kubadilisha kidogo pia kwa ruhusa ya askofu. Wewe utakuwa chairman wa kuleta sisi maaskofu pamoja, kwa sababu sherehe hii ni yetu wote. Kwa hivyo sasa wewe hutaleta mapresbita pamoja na kupa kazi ya kutuita sisi maaskofu. Unajua mahali tuko. Alafu nataka kumuita Kasisi Oduodi. Ako wapi? Kasisi Oduodi, wewe ndio utasimamia mapresbita wote. Kwa hivyo utaweka maaskofu wote, mapresbita wote pamoja, alafu uwalete. Sasa kabla ya mkutano huu watu kuenda makwao, tukishamaliza shughuli zote, na waomba nyinyi wote mkutane. Wale wamesimama, wewe na wewe na wewe na wewe, mkutane, mu-exchange number, alafu mtoke hapa mkiwa na tarehe. Tusiseme tu Januari, alafu iende ikiendaga tu ipotee. Mtoke na tarehe, na tukitoka hapa mcommunicate tuweze kujua ni tarehe ngapi tutaenda. Sherehe hizo zingine hazitakuwa hapa, zitakuwa Subukia. Asantini, mnaweza keti. Ni sawa Askofu Onesh? Asante sana. Kwa sasa ningetaka kuomba zote tuwe wasikifu. Mara nyingi mnamsikiaga Madam Governor wetu na kumuona kwa runinga. Si leo wako hapa na sisi? Wangapi wangetaka kusikia akiongea? Kabla hatujahubiri, tungetaka kusikia akitunenea. Tafadhali mami, utunene. Nitamkaribisha MC wetu Madam Isabella, alafu atatuongoza hapo pengine. Karibu Madam. Bwana asifiwe. Madam Governor, Kreti, itifaki zote zikizingatiwa. Bwana asifiwe tena. Jina ni Isabella Makori Mbogwa, MCA kutoka Subukia. Naomba msamaha, niliitwa niongee kama jirani, nikakuwa sijafika. Kwa hivyo mimi ni jirani wa Bishop Mungai. Naendelea kuleta pole zangu kwa familia hii. Na niwaambie kwamba tunaambia miaka ni namba. Na nimekubali through Shosho. Shosho tumeishi naye pale Subukia. Hakuinama hata kidogo. Na Shosho alikuwa anauza mandizi. Na angekosea change. Na akinikosa siku 3, akiniona anafanya gari hivi, we ujieteko, oka wapi ulia maniko. Kwa hivyo, kwa sababu ya ukarimu wake, naona ndiposa Mwenyezi Mungu akampatia miaka mingi namna hiyo. Nichukue nafasi hii kabisa kumkaribisha Madam Governor na kushukuru sana. Madam Governor nilimwambia mambo hii jana. Akaniambia yeye uheshimu mafuta sana. Na akaniambia lazima afike siku ya leo. Tunapopata viongozi ambao wanamheshimu Mwenyezi Mungu, inakuwa ni baraka kubwa sana. Bishop Mungai, tunakupenda, tunakuheshimu na personally nakuenzi sana. Huyu ni jirani wangu na bibi yake ambaye tunapendana sana. Najua sasa hata nikiongea Shosho mingi hata sikia. Na mara mingi mimi huambia mtu wewe ni mzuri wakati anafanya nini? Anasikia. Kiureke modo wakande ndio kwa modo yuko meta. Ushoka wetie bibia na mtile mwarani. Kwa hivyo napenda mara mingi kusema hivyo wakati Bishop na familia yake anasikia. Mimi kwangu na Bishop ni fence. Na kwa fence yetu tuko na gate. Ukikosa kiberiti ama chumvi unafanya nini? Unaingilia hapo. Rafiki Mungu anakupatia. Lakini jirani Mwenyezi Mungu atakupatia. Na jere ndo maisha ni makuheto tiga makoroto wenda nage. Na tuhoya nage. Maisha ni makuhe. Hakuna otile motilo moru bahati mbaya mtu akufe ati amwelewani. Mara nyingi
ukienda mazishi upate mtu analia sana, either ameguzwa ama kuna kakitu. Na kaundu gake kiratumarire muno. Kwa hivyo ni vema tuwe tukipendana na kuombeana na kusaidiana wakati tuko uhai. Tuhamu ndo itu. Kwa hivyo wewe mwenye usalimiani na jirani yako. Ate ngoko ya kiroho uruma na gatomeretie CD ndo bana. Na hivyo no turathie na kiumia ni mwathani agocwo. Turekebishe haya. Tusameheane juu hakuna jambo ambalo huwezi samehea mwenzako. Majirani waishi kama majirani. So mimi I salute my neighbor na wapenda sana na mama. Mungu azidi kuwabariki. Na niwaambie shosho walikuwa wanashindana na Mama John. Kila asubuhi mwenye atapatia Bishop chai wa kwanza. Unamuona hapo? Na unaona hiyo miaka wano tu. Na chai yake alikuwa anaichambusha hivi. Kakagotole na gai. Mimi ninatoa hiyo ushuhuda. Ni mara nyingi sana nilikuwa napenya hapo mara mingi usiku hivi. Kazi yetu nayo ni mingi, lakini mara nyingi nilikuwa napita hapo usiku nenda kuona shosho anaendelea namna gani. Na nimeambia madabu gavana tulikuwa tumeketi hapo, shosho alikupea kura. Shosho alikupea kura. Wa Mugonda huyo ndiye alikuwa mwenye anamsaidia kupiga kura. Alifika akamwambia twende kile tukeragana kaka hakwa. Sasa hapo nikandakani haka. Alafu akasema hao wengine wenye wamesimama na yeye. Kwa hivyo kura yetu imeenda, lakini shosho ameacha nyingi. Shosho ameacha nyingi. Ukiishia Mwenyezi Mungu, Mungu pia anafanya nini? Anakubariki. Niseme sisi kama Nakuru County Assembly tunafanya kazi vema na madam gavana wetu. Na mimi mara mingi nasema ni Nakuru Gas, hata kama hatujafika pale ambapo panafaa kwa namba ya wamama. Mimi mara nyingi naambiaga pia wazee, msitupende tu kwa kuwa jikoni, hata kwa uongozi, na nashukuru juu pia mmetuconsider hiyo. Na mzidi kutuombea na kutushikilia serikali yote kuanzia juu mpaka chini. Biblia imewaambia mwe mkituombea. Ndio kwenye tunaenda kombo, gayage kake anatushokia. Hatuna nchi nyingine ya kuhamia. Nchi yetu ni Kenya. Kwa hivyo tuombee viongozi wote. Na hata kama ulichagua mtu na hukumchagua au kumchagua, siasa ilifanya nini? Sasa ni mtupende kwa jina la Yesu. Mtupende tu hivyo ndio tuweze kufanya nini? Wafanyia kazi. Mimi mara nyingi naambiaga madam ako na jeshi. Na sisi ndio umesikia Bishop amesema she's an iron lady. Namwambia amemeza tarimbo. Huyu wezi na Bishop ovyo ovyo. Amemeza tarimbo. Na ananyorosha kaunti sawa sawa kulingana vile inastahili. Kwa hivyo kama uko hapa na huku tupenda umoja uinuke wiki tatu. Utoe ndio wa mwadhani. Niseme leo ni celebration ya shosho. Hata jana nilikuwa naambia Bishop usiku. Kesho tutakuwa na haraka sana. We are celebrating mtu mwenye ni wa maana sana. Na shosho alitufunza mambo mengi sana. Juzi nimeenda pahali maombolezi huko kwetu, mtoto wa hiyo bomba akaniambia hata aliomba Mwenyezi Mungu amchukue babake haraka. Tualiona akiendelea ataacha laana. Na ashari mutikae kugia sienda. Kiwela. Akaniambia kwa nilikuwa imefika kila saa anasema ni mai ya kahio, ni mai ya toshi. Ishi nosho besha moranegera, lakini huyu nyanya yake. Hata ungempatia tu yani kitu tu kidogo hivi. Baraka zenye alikuwa anakubariki nazo, baraka nyingi sana. Mumenya kwa gayo andu wale matia yake rumi mathiaga mweno ucio ungi. Kwa washiari tusiwe tukirani watoto wetu. Wacha tuwe tukibariki watoto wetu na tuzidi kuwaombea, especially sasa tunaelekea kufanya mitihani. Tohere ciana citũ kwa maire ciũkĩraga hĩndĩ igeranio cirotoma. Twĩ hamwe. Na tunaelekea Disemba ndio mnavuna mahindi nikuhoro ni mrendirie. Lakini sasa hivi msikuze mahindi. Turorete kuriaga nyama Disemba no kabici na school fees ni mwetereire Januari. Kwa hiyo tutikendie bebe muno tondu ng'aragu ni nene. Na juu mwanasiasa analipagwo mshahara juu ya kuongea. Nisiongee mengi, alafu madamu wangu gavana akifika hapa niwe nimekula muda. Nashukuru sana. Na wakati mtakuja Subukia mkiingia kwa Bishop mwe pia mkinisalimia hapo. Ndio tunapenda watu sana. Na madam governor tunashukuru tena sana juu ya kutii mafuta
na wachungaji tunawapenda sana. Ninyi ni watu wa maana. Wakati sisi wanasiasa tunaendaka kuomba, kazi ni kutuombea ili tunarudi raini. Ngai wangu wa muradi. Honorable Taram, salimia watu wako. Leo nimeongea sana juu mimi ni jirani wa Bishop. So hata kama niko kwa Taaramu nikachukua hiyo kaninika ka ujirani. Asanteni sana. Mweno kama kaidhani. Asante mwenzangu Mzee kutoka kule Subukia. Vile amesema ni kweli, mambo yako hivyo. Ya kwanza kabisa ni kupeana pole kwa familia hii ya Esther Wangûi kwa kupoteza mama kwa miaka 102. Hata kama tumepoteza mama, tunakuwa na uchungu pia, sababu ni mama wetu. Kwa hivyo nashukuru Bishop Mungai kwa kuchunga mama mpaka hiyo miaka. Hii miaka ameishi na umemchunga, hiyo baraka inarudi kwako. Utaishi hiyo miaka na zaidi. Nego kana kiugo hata hiyo. Sababu sio rahisi kukaa na shosho na kuchunga hiyo miaka. Si baraka yote imeenda kwake na watoto yako. Ya pili, mimi ningependa sana kushukuru gavana wetu kwa kuweza kukuja hapa kwetu Kabazi Ward. Kwa hivyo gavana wetu, karibu hapa nyumbani, jisikie huko huru, jisikie huko nyumbani. Na ningependa kukushukuru sana hapa kwetu Kabazi. Gavana ameweza kukuja sasa, hii ni mara ya 5. Kwa hivyo nashukuru, umependa Kabazi na umenipenda kama Modhoniwa. Endelea kukuja hivyo hivyo kwa sababu ya maendeleo. Na najua utanikumbuka sana. Vile ulinishikilia nikiomba kura hapa, hivyo hivyo ndio utanishikilia kwa maendeleo. Kwa hivyo karibu gavana. Na wale mawaziri wamekuja hapa, ma chief officers wamekuja hapa, viongozi wote wa makanisa mbalimbali, wananchi wale wametoka Subukia majirani, na wananchi wa Gîtûra Kabazi kwa jumla. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekaribisha wageni, watu wa Gîtûra. Hapa mheshimiwa wetu gavana amekuja mara ngapi hapa? Mara 2. Wakati tulikuwa pale kwa maji, tutembea hapa tukiomba kura. Na leo, na najua atazidi kuja hapa. Ile tu kitu mimi ningependa kusema gavana, hapa kwetu tunafanya kazi pamoja kama vile tunafanya kule assembly, na tutaendelea kushikiliana pamoja. Ya kwanza gavana, katika hapa Gîtûra tuliweza kuweka pesa ya maji milioni 2 na tayari pump testing imefanywa. Tunangoja kufanya equipping na kuweka piping ili wananchi waweze kukunywa maji. Na hiyo ndio ilikuwa agenda yetu ya kwanza. Ya pili, katika sehemu hii ya maji, wewe unajua kule Keoto tulifungua maji, si ni kweli? Ya tatu, tumechimba maji kule Mwereri na tumeweka pesa ya solarization. Kule chini Ngenda pia tumechimba maji na tunangoja solarization. Kule pia chini tumeweka pesa ya maji, project inaitwa Arauka, na tumeweka soko, na tumeweka mambo ya maji katika Kirema. Kwa hivyo sio ni mambo mazuri? Na hapa ningependa kusema mambo ya barabara pia. Hapa chini tumetengeneza barabara. Lakini tu ile ningeomba nikinyenyekea kama Modhoniwa. Na wewe unajua. Na mtu akioa kule lazima alipe mali pole pole. Mimi naomba nikinyenyekea kama mpiga kura wa hapa Kabazi na wananchi wa hapa Gîtûra. Kuna barabara moja tu imetusumbua miaka nenda miaka rudi. Nego ado aitwa Gîtûra. Ni hivyo ama sio hivyo? Hii tu barabara tunaomba. Kutoka Jumatatu kwa Wanjao kukuja kuteremuka mpaka hapa Gîtûra factory. Kwa sababu ya mama wetu wameaga na miaka 102. Si tutengeneze tu hiyo barabara. Leo ado ito. Ili tusikuje hapa tunakujaga kila mwaka baada ya miaka 4, hiyo ndio tunaomba. Mwingine akikuja anasema mimi mkinichagua, mnaona mheshimiwa kufanya hii, nitatengeneza hii ili tuweze kumaliza mambo ya hiyo barabara once and for all. Na kama tunaomba gavana, kama inawezekana hiyo barabara, kwa sababu imekuwa shida, watu wengi wale wanatoka Jumatatu kuja kufanya kazi hapa na wale wanatoa chakula zao kupeleka kule, it is not in good state. Kama unaweza tukorogea hata 1 kilomita tutakuwa sawa, na tufanye stone pitching na culverts, kwa sababu saa hizi mvua inakuja, Madam Governor, na tunafanya kazi na mawaziri. We have identified all places ambazo tunaweza weka culvert. Unakumbuka tulikuwa na janga kubwa katika sehemu hii ya Solai, watu wakabebwa na maji. Kwa hivyo gavana, ukiambia hii wadosi wangu wengine wafanye kwa haraka, watuwekee culvert na hii barabara, ile tutakuwa bere mono kana hata ado ito nego kana tioguo. Ya ile nyingine nataka kuongea mambo ya masomo katika sehemu hii yetu. Mambo ya issuance of bursary.
Leo nimekuwa hapa Gîtûra Secondary School, na mnajua Gîtûra Secondary School enrollment ya watoto wetu ni wachache. Simuna nimeenda kule tuko na watoto 54. Na nimeongea na mwalimu mkuu vile tunaweza tengeneza hiyo shule ili watoto hapa waweze kujenga shule yetu. Na tayari Madam Governor, hawa watoto 54 nimesema tukiwa na wewe na vile tumeweka hiyo basari tumewalipia fees wote 54. Hiyo ni sawa sawa? Gavana, umenisaidia. Vile ulituongezea na basari tumeongeza mpaka 5 million, hiyo tutasaidiana ili watoto wetu waweze kusoma. Mimi sitaki kuongea mengi. Mimi wakati nilikuwa natembea hapa kama modhoniwa na sikuwa hivi. Sasa leo si nimejenga kidogo kwa sababu yenu na mmeniombea. Na mimi modhoniwa mwenyewe, mimi nimekuwa wakati ile vile mlikuwa mnanijua si kama sasa. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, na wale ambao wajaokoka si wakuja mimi niwawekee mkono ili waweze kuona mambo mazuri. Wasikuwa wanaongea kule. Sasa mimi tu nilijiita mimi peke yangu nikajiongelesha na nikasema sasa hii maneno nimewachana nayo. Hata familia yetu hakuna mwenye anaguza hapo. Kwa hivyo tuombee sisi kama viongozi ili tuweze kupeleka wananchi the right direction, and we are going to work in this Kabazi vile tulipromise wananchi. Kwa hivyo sitaongea sana. Mbarikiwa wananchi wa Gîtûra, mlinipigia kura 100% pamoja na gavana wetu. Na vile tulisema agenda yetu tutafanya kazi. Kwa hivyo mradimu mmono hado hapo huko na mojo hivyo tutafanya kazi. Kwa hivyo asanteni na mbarikiwe sana. Asanteni. Umefurahi? Nataka kuchukua fursa hii nimkaribishe mama yetu. Tufike muone mtoke mwendete. Tukaribishe gavana wetu wa mama na shangwe na vigelegele. Karibu sana Madam Governor, ongea na wananchi wako. Karibu sana. Asante sana. Thank you. Mungu ni mwema na kila wakati. Sasa kwanza niseme pole sana kwa familia ya Bishop Mungai. Sijui kama ni mimi nakukaribia. Haya, okay, that's better. Ilikaribia speaker sana. Lakini nataka kusema as much as nasema pole, hii ninaona Bishop, hii ni celebration of life. 102 years, si hiyo ni kusema God is so good. Gaine mwega fiyo. Ogwo rugo kuona yes ni ho rugo korwo ru ndari ho no igi expect ni go celebrate tura celebrate maisha mau na getiguo. Arafu ni ndakena muno kuigua shosho ari ni ahotaga nginya gukorwo akiendia tubarigo twake haria gukorwo sharp na memory njega na mutana na ngakena muno ni kuigua uguo niguo tungienda ona ithuĩ twakũra tuhoe Ngai agĩtũteithie tukorwo tuhana uguo na githitiguo tondu kaingĩ memory ona ikoragwo igithie miaka ne itari irakuhĩrĩria hau muno uguo ni kirathimo muno na ingiuga nderwo ira ni Isabella murata wakwa ndiramwira Bishop Mungai no muhaka tuke turugame nawe na family uguo ni twakena na pole sana ni gucererwo hanini tondu nyuma na indo ingĩ ira hapenaga runda habugo cenjia no wega no gugikinya uguo ni ndakena muno na ndauga family pole ringi na Ngai amurathime na muhe hinya tondu ningi no murikiinukaga mugakiona haria shosho araikaraga ndari hau ndaigua rucini nginya your wife na shosho marahiuhaga no gukuhe cai mbere kai urari muthukie biu Bishop ni ukuigua ngapio but it's so nice na ningi no wega muno kuona Bishop na family makirora shosho uguo na githitiguo tondu by the way rimwe thiku ici kwi maundu marakora mundu ukamaka ugakora ati kwi ndiwe kana ni mwirega na nguga Kiambu ndona kwina andu Kiambu guku mutikarakare niguo twerirwo ndiwe kana ma ndo Kiambu ndiramona kwari shosho ungi handu agipass na gutire mundu wamenyire ni etwo ni muonire karugano kau ta mwaka mugima yari Kiambu kana kuigirira Kiambu againywe Kiambu muhana tarinyu mutaritha muno uguo ni ngenaga muno ngiona family ikinyitirira shosho wa guka to ni maturerire riria na ru matari na hinya na ithe tukahota kumarora uguo Bishop thank you very much ni gutongoria by example
Oguo Isabella ratwira ti wega tukorwo wangorwo ni inyuĩ harĩa ũrĩ kana ithuĩ harĩa tũrĩ twĩna leadership cio harĩa tũrĩ no kũrĩa mũciĩ nĩ ũrekereirie cũcũ witũ kana family kana ũrĩa kũngĩgĩthiĩ. Ũguo Ngai akũrathime nĩ gwĩka ũguo. Njoke njuge andũ a itũra rĩrĩ nĩ ndamũgeithia rĩngĩ ona inyuĩ nĩ njũĩ tũtiĩrĩganĩte mũno twĩna ta mwaka ũguo no nĩ ndokĩte gũkũ mũmenye nĩ ndacerire. Na githĩ tiguo kana mũtikũririkana aingĩ tia gũkũ ndirakĩmuona mwathubukia haha ngamamenya tũkoragwo na inyuĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ũguo no wega nĩ wega nĩ ngenaga ona niĩ ngĩhota gũka kũrũgama na andũ kwa Nakuru arata akwa arĩa mũnyitĩrĩire kũrũgama na inyuĩ rĩrĩa kwĩna ũndũ ta ũyũ. Ti atĩ ningĩ mũkanyona rĩrĩa ningĩ ngakorwo gũkũ ngĩanĩrĩra kũrĩa marori igũrũ. Na ndirikanaga mwaka nĩ wathiĩ ngahahauka tondũ nda imagine wĩra ũcio ũrĩa wĩ mũritũ rĩ mũngĩmenya ũrĩa he haritũ gũka kũmwarĩria na tũmwaragĩria mũtwĩroreire ũguo ta thenema atĩ ũrauga atĩa na tũgeciria rĩngĩ mũtiraigua no niĩ nĩ njũĩ na nĩ njĩraga arĩa angĩ andũ aya nĩ matũthikagĩrĩria biũ. He kaũndũ nderaga andũ anduthi thikũ ici thiaga handũ ndarũgama makanjũria ũrĩa ndamerire no wega gũkũ ndiramona ũguo ndĩ sawa. Ũguo ũrĩa ndamwĩrire no ndĩhingia na nĩ ngũhingia na ithuĩ njuge ona ngorwo nĩ mathiko-inĩ ndiendete kwaria mũno maũndũ maingĩ but nĩ wega twarie manini tu ma development tondũ mwahota kũrigwo okay nĩ agĩũka tũkonana rĩrĩa ingĩ tũkamenya nĩkĩ mareka. Nĩ mwagweteterwo hanini nĩ MCA ndaigua mwĩra agenda itũ ya maĩ ĩkoragwo mbere mũno nene mũno na nĩ tũrathiĩ na mbere na nĩ ndĩrerire MCAs twaria ndĩramera tũtikae gwĩka ũrĩa arĩa angĩ mbere itũ mekire nĩkĩo maingatirwo nĩ andũ tondũ inyuĩ mũrĩega mũno na ithuĩ no mũrĩ ũru mũno. Oguo mũratũcimaira noguo mũcokaga mũgatwĩka ũguo ndĩmũĩ biũ. Ngamera atĩrĩrĩ wangorwo nĩ maĩ ũrenja rĩ ta rĩu nĩ ndona Bishop ũngĩ mũrata wakwa wa Mauna roko haha na ndaririkana ngiuga ũguo ndĩraragĩria actually MCA wakwa wa Mauna Rock ũngĩ wa Waseges na nginya gũkũ Talam. Tũtige kwenja maĩ ũkenja borehole handũ ha kwamba kũmĩkĩrĩra mbeca ya gwĩka solar gwĩka piping nĩgetha maĩ mau makinyĩre andũ mũciĩ ningĩ ũkamba kũmĩtiga ũguo nĩ enjwo no ndĩranyuo maĩ ũgatwenja ĩngĩ. Ũguo rĩu ngauga twambe tũkarĩkia wĩra nĩ metigagĩra hanini makauga mwena ũrĩa ũngĩ nĩ makũnegena mũno gũtirĩ ũndũ ũrekwo kamera kaba manegene mwaka ũmwe mwaka wa kerĩ nao manyue nĩgetha ũrĩkie haha ũtigie aya makĩnyua ũgĩthiĩ gwĩka atĩa kwenja kũrĩa kũngĩ. Ũguo nĩ tũrageria na kũgeria kũmanyitĩrĩra nĩgetha tũhote kũruta wĩra mwega ũkuonekana nĩ githĩ tiguo. Noguo njugaga noguo tũngĩcokia guoko harĩ inyuĩ nĩ gũtũhe wĩra tũngĩcokia tu guoko baĩ kũmũrutĩra wĩra hatarĩ na itherũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩmwe tu ngũ-correct hanini nĩ ũhoro wa bursary. Rĩrĩa ndarĩ speaker wa kaunti ya Nakuru mĩaka 10 mĩthiru nĩ ndakorire ward tũheanaga bursary milioni 2 o ward. Na ndaingĩra ngĩra MCAs tũkĩrana tũkiuga mĩaka 10 angĩkorwo twaheanaga 2 million tũtingĩkorwo 10 years later tũraheana 2 million ona mũgate ndaumaga ũrĩa ũrauma mĩaka 10 mĩthiru kana atĩa kana cukari kana mũtu kana kĩrĩa kĩngĩ. Ũguo ndĩramwĩra ciana no mũhaka tũrerana ciana no mũhaka ithome tondũ gũtirĩ wĩra tũraruta angĩkorwo mwana aragĩrĩirwo gũkorwo cukuru na mũciari ndarĩ na ũhoti na mwana ndarathoma na githĩ tiguo. Ũguo ngĩmongerera ĩmwe ciakwa igĩũka 3 milioni o wodi nao ngĩmera manyongerere kuma ciao. Ũguo gũkũ Kabazi MCA nĩ anyongereire milioni 2 harĩ ciakwa 3 ũguo twĩna milioni 5 ciake cia ciana gũthoma. Mũrata ũyũ wakwa nake wathubukia mũrata wakwa mũno ndamũhe 3 waheire cigana 5 kũu twĩna milioni 8 ciana ithome. Ũguo nĩ kuga raundi ĩno ndiagĩrĩirwo gũkorwo ngĩthiĩ kũndũ ngerwo kwĩna mwana wĩ mũciĩ ũtacokete cukuru ma nĩ ũru. No na niĩ nĩ ngwenda kwĩra ward administrator eku who is my ward administrator kuja hapa na MCA mkuja hapa mwena itherũ rĩtarĩ rĩega na niĩ ndĩmeraga ndithakaga mũtananyingata ngwamba kũ make sure nĩ ndamaingata haya na githĩ tiguo fomu cia bursary usonga kidogo tu mtupe space kidogo fomu cia bursary ki private ni mwanyita hii maneno mnaenda mnaweka serial numbers kwa forms ati mzazi akitolewa ingine pale kwa cyber anaenda anarudishwa anaambiwa sio hiyo ni tabia mbaya sana nĩ ũru na ndigwĩtĩkĩra tondũ nĩ mbeca cianyu nĩ mbeca cia mũingĩ ti mbeca citũ mĩhuko nĩ wĩkorwo nĩ citũ
Ndigo kiugo ria twerirwo hau totwerirwo ti cia nyina wa mundu ĩ. No korwo ni cito cia muhuko hingwo no uge uria gwika atia uguciheana. Sasa kuna sheria ya kupeana basari. Na mjue basari iko na committee. Hamwendi ati unachukua maforms unaletewa every mzazi hapa mwenye ako na need ya basari aweze kwenda kwa cyber atoe form as long as ameonyeshana yeye ni wa ward ya hapa Kabazi apewe basari. Ndio. Salamu tukarege tuhitaria tafadhali. Tusikosane. Unajua wewe ni mdoliwa. Usinikasirishe. Nimefika hapa nikaanza kuambia story dawa. Unajua nikora kwa shukari hanini kaji ya kuhaisha. No tondu tukwa bishop ni agutuhoera. Si ndio? Na wewe kwa sababu wewe ni tamu yako ya pili, najua you know better. Shikilia kama kinataalamu wenye wameingia tamu ya kwanza. Nigetha to make sure gutire mwana ukwenda guthoma ataguthoma. Na tutikamahengirie mwe. Tondu njikarite haha thi ndarora mbembe kuria haria hatiri wira haria. Na itiguo tondu kwi handu mbura ya mbia igithuka. Na githe tiguo uguo tukae chini si mari haga cigana cia thi 4,000. Na ti 4,000. Tukiuga taalamu tuseme the minimum unapea mzazi ni 2,500. Na itiguo please. Na kila mzazi mwenye anataka apate. Lakini sasa we must also find a way ya ku make sure pia the same mtoto umepea si yule mheshimiwa amepea. Nikaenda tuhote kuheshio the. Na githe tiguo. Kanori ya women rep ni haya na gonake. Kana Tikira issue hau. Haya, sio ile imepewa na mwingine. So let us work together. To work pamoja na MP, to work sisi na MCA na ofisi yangu so that every child who needs a bursary round here asome. Neguo geikare hivi. Otherwise buka amenya mwena kiongozi mama ri. Ega korwo buka amenya atia mwena nyina washia na kuria wapi. Na githe tiguo. Na ndiokaga neni goka na bursary round ino ward ciothe. Ward ciothe neni goka ndehe. Nigetha kuria gutanoneka mukanjira hau tondi kwenda gukoragwa wabici manjiraga ni kwega muno marauga ni kwega ndonire kinuthia kirwo guo ndi speaker akiinuka ngiona li akirwo guo ndi senator akiinuka nie ndingitikira ndikana kogi uguo ndiukaga mugeka atia mukanjira tondi renda muno ciana ithome kindu kiria my father njiraga turi anini na kiria kire muno on top of migunda ni kuthomithia ciana yani ciana cia andu na tugaga iyo no yo gituma mucie wina mbeca na mucie utari maiganane ciana tungithomithia na githe tiguo uguo nie to ndire na migunda ya kumuhe ndirenda ku make sure ngiuma ciana ni ndathomithia na githe tiguo uguo ndigukiria hau njoke njuge ni ndaigua horo wa fareno ni njui ni twekire yo ya endao solai na githe tutirekire no no ramukiraga hakinya hau to gwika ya Gîtûra tukabazi center yo nero ni njuru muno uguo yo ni tukumika na tuthie na mbere kuruta wira ucio tondu ni njui bare ni njuru arafu kirikia uhoro uyu wa El Niño ni uroka na githe mutiraigua na gabura ni twanjia gukaigua nini uria riu tugwika ni tuguteithania ciana cianyu tondu ni njui also thina wa mawira ni muingi muno ciana iria ibona cikwenda ni tukuoya ciana kadhaa ti ciana ngiuga ciana ni aya mangihota kuruta wira ni muranyita nigetha matuteithie uhoro uyu wa kurutaga drainage ku make sure gutira flood na maundu ma muthemba iyo tugika preparation ino ya El Niño uguo ni tukwandikana ni tukumwira niguo through ward administrator ni tukumwira nigetha ikinyire o mundu arafu riu tweka uguo ri he demu ĩ haha ni muririkanaga ndi senator na ngwiciria nikio mwaheire wira kihurana na demu ĩ haha yoragite andu na demu iyo uhoro uyu yarorwo hingo ino ya El Niño kuratuika demu iyo bado no ikorwo ĩ hatari kidogo uguo wiki ino iroka ona gwiciria ukahaha engineer ona ndamurutire guku kwa Kabazi niwe engineer wakwa munene wa infrastructure wa mafara niwe waziri wa fara ni anjira ni tuku drain mai demu iyo decommission tauga na uria iragwo tauga uria iragwo ni decommissioning ni kuruta mai nigetha matigakorwo no gwati hindi ya mbura hii arafu horo wa El Niño mureka atia like you said turorete kuria kungikorwo no gwati ucio wa ku block culverts na nituku getha imwana na atumia matuteithie kuhingura na kwina mtandao nitukuheana a link hena kamtandao mungitwiraga haria murona hena undu uronekana wogwatire mugatuma hau na ithuĩ tugacokia nitugushare that link. Thank you very much.
mukumishia ku na ruta guku ni mukia tiga mwamera ugo mutana mu make sure ni mwamera nigetha mundu okira akora hake he handu horu muno mwana angikuo kana kindu ta kiu mugatwira niguo thengi uyu ni wakwa nyuka bazi kana murenda kumukana no korwo ni wa mwena uri ungi nikia mwena uyu matangikorwo magika ati uguo ndigukiria hau na uhoro wa Gîtûra dispensary ni ndaigua kwina naso mwe ni murenda okay kana kurathi atia na githe tiguo Jackie umesikia hii Gîtûra Jackie niwe minister witu wa health ukahaha Jackie ndirenda kumoria kana ndina dawa ndikajie kwaniriro guku Gîtûra dispensary wamesema wanataka nimeambiwa kuna need ya nurses kana ni atia neguo aria aitora meha aria meha aria sorry nyu ndiramenya muri athubukia aitora ari uguo ni tukuongerera nurse nigetha wira urutike niguo na to make sure to me upgrade wega nigetha irute wira mwega na Jackie o make sure kwina dawa please we make sure kuna kuwa na madawa si ndio hiyo thank you very much bwana ni tadai hakwe kurikia hako asante Jackie gerekia kuna wale watu wa CHP siku hizi tunawaita promoters community health promoters sasa sijui kama wako kuna wako nimeona kadhaa na wasalimia programs tunaanza kutoka tarehe 20 uniform tumezileta zimenunuliwa ile tools muna need za kupima ni pressure na nini na shukari na na sasa tumeweka stipend between CC county government na national government at least kila mwezi tuwape 5000 ya kuweza kuwa na kitu kwa mfuko as mnatusaidia so thank you very much God help God bless you asanteni na family ya bishop Ngai amunyitirire na muhe comfort na tuthi na mbere go celebrate shosho na higo January ona ingikare muo gukinya ne ngateithia kurugira andu function iyo thank you asante thank you muno Ngai amurathime na nyuma na andu akwa a county no murugame aya by the way not niwe gati ma introduce oyo Zipora rugama haha ni waziri wakwa wa githomo nigetha mwakinya kuria wa bici munjirage ni ariko matarama hudumia Zipora umite moro niwe minister witu wa githomo Nakuru county thank you Zipora engineer Kamau aumete Kabazi niwe waziri witu wa barabara waziri Dr. Mara aumete guku by the way aumete Solai kuria gwitu Musop Solai Musop Rongai ni Rongai constituency ni waziri witu wa mae environment naitwa maji environment climate change natural resources na energy hiyo yote niwe yocio ni atunyitireirie horo-ini wa mae muno na my friend hapa waziri Jackie Osoro ni waziri witu wa ugima wa mwiri thank you haya waziri wangu hapa anaitwa Kuria aumete kuria Nakuru town ni waziri wa trade na by the way shosho endagia thoko na turaugire tubange tuthondeke thoko cia Nakuru hau niho hange njugaga ndiugaga ati kiria ati ndi governor mutumia no gakiuga rimwe ri ndi governor yes no rimwe gukorwo ndi mama watoto should mean something na githe tiguo uguo ngauga kindu kiria kingi kimwe kiagerirwo gukorwo gikioneka different na miaka iri ingi yothe ni thoko uguo make sure thoko citu Kuria ni thoko njega ni thoko mena ha kuigirira tu locust wa kuiga indo ciao kwina thitima kwina mai kwina cioro na maranjirire ni marenda wifi aya uguo unyitirire horo ucio Ngai amurathime na mwike wega na nituriona na ringi asante thank you Asante sana Madam Governor. Maneno yako tu hujabadilika, ni vile vile tu vile unaongea wakati wa kuomba kura, umeongea hivyo hivyo na ushujaa huo tunaupenda. Asante sana. Hata zote all round hujatuachilia. Si watu wetu tupigie Madam Governor makofi tena. Asanteni sana. Sasa najua mkiona mhubiri amesimama mnaogopaga. Mnajuaga sasa mtachelewa sana hiyo sherehe. Sisi ni wengine, hatucheleweshagi watu.
Mimi niliwaambia nimekuja kwa sababu ofisi kuu imenituma pamoja na Askofu Gishara wa Nyandarua, lakini pamoja na kutumwa na askofu wa taifa, mimi Askofu Mungai ni ndugu yangu. Ni ndugu yangu kwa sababu yeye kwao ni hapa Gîtûra, na mimi kwetu ni hapa juu. Ile mahindi mnaona, hiyo mahindi mnaona kwenda huko juu inaitwa Mahinga. Huko ndio kwetu. Na tumekuzwa na mzazi mmoja wa kiroho, na akatulea na akarudi akaenda mbinguni. Na akienda mbinguni alituambia, mimi nimeenda, nitaenda na siendi, nitakufa na sikufi, kwa sababu nimewalea mimi na Mungu, na kile nimekuwa nikihubiri nitawaacha mkiendelea kuhubiri. Kwa hivyo mkituona tukihubiri wakati mwingine wale walimfahamu huyo mzazi wetu na fujo kama yeye, ni kwa sababu tulikuzwa na yeye. Kwa hivyo huyu askofu ni ndugu yangu. Kwa hivyo nikiwa hapa mimi niko nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asante Madam Governor, tuliletewa neno habari kutoka kwako, etapenda kuketi usikie mahubiri, na sisi tukasema amen. Kwa hivyo tukatafuta mambo mengine ya kufanyangaga huko tukikugoja, na tumefurahi sana kukugoja. Unajua sio rahisi kumuona, tukisikia anakuja atukute hapa, si ni vizuri kumgoja. Kwa hivyo asante sana. Sasa ni wakati wa neno, tunataka kuhubiri neno hapa, na ili tuweze kubarikiwa tukiwa wote. Wale wako na Biblia zao wafungue kwenye kitabu cha Samueli. Samueli inakuwa vitabu viwili, kitabu cha kwanza na kitabu cha pili, Samueli wa pili. Na katika kitabu hicho cha Samueli wa pili tutasoma ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu, ila hatutasoma kila kitu katika kurasa hizo. Tutasoma kidogo hapa na kidogo pale, halafu tutaweza kuunga na kunena ujumbe ambao tuko nao. Tutaanza na kurasa wa pili, Samueli wa pili, na mstari wa 18. Nasoma Biblia niliyo nayo ya Kimombo, inasema, Now the three sons of Zeruiah were there, Joab, Abishai, and Asahel. And Asahel was as fleet of foot as a wild gazelle. So Asahel pursued Abner, and in going he did not turn to the right hand or to the left from following Abner. Then Abner looked behind him and said, Are you Asahel? He answered, I am. He answered, I am. Verse 21. And Abner said to him, Turn aside to your right hand or to your aside or to your left, and lay hold on one of the young men and take his armor for yourself. But Asahel would not turn aside from following him. So Abner said again to Asahel, Turn aside from following me. Should I strike you to the ground? How then could I face your brother Joab? However, he refused to turn aside. Therefore, Abner struck him in the stomach with the blunt end of the spear, so that the spear came out of his back, and he fell down there and died on the spot. So it was that as many as came to the place where Asahel fell down and died stood still. Hadithi hiyo tufikisha hapo, inatosha kututengenezea ujumbe wetu sehemu moja. Wakati fulani, wakati ufalme wa Daudi
haukuwa umeundika na umesimama vizuri, uliweza kukutana na changamoto nyingi sana. Na moja ya changamoto ambazo ilikutana nazo ni nyumba hiyo ingine ya kifalme. Kabla tuendelee na hayo, si vyema tuombe. Funge macho yetu. Baba, katika jina la Yesu tuomba ukabariki neno lako, tunapolinena liwe la baraka kwa kila mmoja wetu, na tukaweze kupata funzo kutoka kwa maandiko haya yakaweze kutusaidia. Katika jina la Yesu tumeomba. Sasa ufalme wa Daudi ulipata changamoto kwa sababu mfalme Saul hakuwa amekaa muda mrefu kabla afe, na kwa hivyo kila upande wa Daudi na upande huo mwingine wa Sauli walikuwa wanashindana, na kwa hivyo kukakuwa na kikosi cha Daudi na kukakuwa na kikosi cha Sauli, walikuwa wanashindana ama walikuwa wanapigana. Na kiongozi wa upande wa Sauli alikuwa anaitwa Abner, na upande wa mwingine wa Daudi alikuwa anaitwa Joab. Na kwa hivyo siku moja wakakutanika mahali fulani ili kila mmoja atetee upande wao, upande wa Daudi ukitetewa na Joab na upande wa Sauli ukitetewa na Abner. Naye Abner akaambia Joab, ninaona upande wako uko na vijana chipukisi nami niko nao, toa kadhaa na mimi kadhaa, waingie hapa kwa kiwanja wapigane. Joab akasema ni sawa, na ikafanyika hivyo. Lakini vita hiyo ilipoanza, kuna kijana mmoja alishikwa na upande mwingine wa upinzani na hapo hapo, na kuanzia hapo mkibishano ikaanza. Upande wa Abner ambaye alikuwa anatetea upande wa Sauli wakakibishwa sana sana, lakini mmoja alimlenga Abner, na yule alikuwa anamlenga Abner alikuwa anaitwa Asael, na Asael alikuwa ni nduguye Joab. Akamkimbisha Abner sana. Abner alipoangalia nyuma akamwambia, wewe ni Asael unanifuata? Akamwambia ndio. Akamwambia, wachana na mimi, enda upande huu mwingine ama huu mwingine, lakini achana na mimi. Lakini Asael hakusikia hiyo, akamfuata bado. Akamwambia, sasa wewe nikikuua nitasimama mbele ya ndugu yako Joab namna gani? Lakini hakusikia, akamfuata tu. Na kwa kujitetea uhai wake Abner akageuka na akamgonga yule kijana Asael na akamuua. Na kuanzia hapo vita zikawa sasa zimefika mwisho, kwa sababu Joab alipoona nduguye amekufa alipiga filibi na vita zikaisha. Na vita zilipoisha sasa ni kuenda kila kikundi kwao na kila kikundi kwao. Sasa tuende chapter hiyo ingine ili tuweze kupata sehemu ya pili ya kutengeneza ujumbe wetu, kwa sababu ya kwanza tumesikia. Chapter 3 verse 33 inasema hivi. Chapter 3 and verse acha tuangalie ni verse gani ile. Verse 24 inasema, Joab came to the king and said, what have you done? Look, Abner came to you. Why is it that you sent him away and he has already gone? Halafu tukiendelea na maneno hayo ni msululu wa kile ambacho kilifanyika walipoendelea na mipango hiyo. Mipango ilikuwa Joab amekasirika na anamkibisha Abner. Abner amekimbia kwa mfalme, na ni mfalme Daudi, amejisalimisha, amepiga salute na amesamehewa na ameambiwa aweze kuenda zake.
Lakini Joab hakufurahia hayo, akamuuliza Daudi, bona ukamwachilia kwenda? Na wakaongea na mambo hayo yakakaa yameisha. Lakini wakati mmoja huyu mtu anaitwa Joab katika mlango huo usome mistari hiyo ambayo imefuatana 24, 25, 26, 27 uendelee hivyo utaipata hapo. Huyu Joab akafanya mpango, na wakati mmoja wakiwa Hebron akamchukua Abna, akasonga na yeye mpaka nje ya lango, na wakiwa pale kwa nje ya lango, akiwa amemshika vizuri, akamdunga na akamuua. Na alipomuua huyu Abna, habari zilimfikia mfalme ya kwamba Joab ameshamuua Abna. Kwa nini amemuua? Kwa sababu ya kile tulichokuwa tumesoma hapo kwanza, ya kwamba Abna aliua Asahel ndugu yake Joab. Na katika Israeli walikuwa wameruhusiwa, inawezekano mtu akaende kutetea damu ya kwao. Lakini pamoja na kutetea damu ya kwenu, Mungu alikuwa ameweka miji mbalimbali, miji tofauti tofauti, ambao kama umekibishwa sana na adui yako anayetaka kukuua na lazima ukufe, ukiingia kwa mji huo tu, basi huo ulikuwa ni mji wa wokovu, mahali ambako sasa huwezi ukauawa ama umeshapona. Hiyo ilikuwa ni Mungu alikuwa amepanga hivyo. Na Asahel Abna ili auawe alikuwa katika mji mmoja wa hayo. Habari hizi zilipomfikia Daudi hivi ndivyo alivyoongea, mstari wa 31. Then David said to Joab, to all the people who were with him, tear your clothes, gird yourselves with sackcloth, and mourn for Abner. And King David followed coughing, so they buried Abner. And the king lifted up his voice and wept at the grave of Abner, and all the people wept. And the king sang a lament over Abner and said, should Abner die as a fool dies? Your hands were not bowed, nor your feet put into fetters. As a man falls before wicked men, so you fell. Lakini nataka kurudia hapa juu, inasema should Abner die as a fool, your hearts were not bowed, nor your feet put to fetters. As a man falls before wicked men, so you fell. Sasa ujumbe wetu unatoka kwenye vipande hizo mbili ambazo nimewasomea, ya kwamba huyu mtu anaitwa Abner aliuawa na akafa, na aliuawa na Joab. Na alipokufa, jinsi alivyouawa, mwenye kumuua alimshika, wakatembea kana kwamba ni marafiki, akamtembeza, akampeleka nje ya mji, kwa sababu mji huu alikuwa ndani yake unaitwa mji wa wokovu, na hakuna mtu ameruhusiwa kumwaga damu katika mji huo. Kwa hivyo wakati wowote Abner alikuwa ndani ya huo mji, alikuwa salama, kwa sababu huo mji ni mmoja ya miji michache iliyokuwa imetengwa. Mtu akikimbishwa sana na anayemkimbisha na sababu yoyote tu ya kumuua, lakini aingie pale, atakuwa hako salama. Kwa hivyo Abner alikuwa kwenye mji huo, lakini Joab akamshika, na anajua sheria, akampeleka nje pole pole, kana kwamba anataka kumnong'onezea mambo ya kisiri ya kirafiki ambayo hataki watu wengine wajue, lakini nje ya mji akahakikisha ya kwamba amemuua. Hivi leo nataka kuongea hivi, mtu ambaye alikuwa wa umri wa katikati, wakati yako na nguvu sasa na anaweza fanya mambo zake, mtu mmoja ambaye alikuwa amechaguliwa na serikali, alikuwa mwanajeshi chupafu sana, na tumesoma kwa wakati wake alikuwa number 1 army officer. Naongea kuhusu huyu mwenye kumkibisha alikuwa number 1 runner katika jeshi hilo.
akamkimbisha Abna. Naye Abna equally alikuwa na nguvu sana kumuliko Asahel, na alipomwangalia akamwambia wewe nitakuua. Hiyo ina maana ya kwamba Asahel alikuwa na nguvu, Abna alikuwa na nguvu, na ilikuwa ni wakati wake ambao mtu anaweza kusema wakati wetu hedeito. Wakati wake ulikuwa ni huo wa kuishi, wa kutekeleza, wa kufanya yale anayojua anaweza kufanya. Na hivyo ndivyo tulivyo hata wakati huu tumeketi hapa. Sisi wote tuko umri wa tofauti, sisi sote sio umri moja. None kuri andu aria maroiga ni hindi itu riu tondu umri waku ni uragwitekeria. Hivyo ndivyo Abna alivyokuwa. Lakini Abna alikuja kuuawa, na alipokufa alikufa kwa sababu pana mtu alikuwa analipisha kisasi. Ni Joab akimlipishia kisasi ndugu yake Asahel ambaye alikuwa ameuawa na Abna. Na kumbe Abna alimuua Asahel akitetea uhai wake, kwa sababu alimsihi Asahel asimfuate, lakini Asahel bado alimfuata. Kutokana na mambo haya ambao nimekuambia, ningetaka kukunenea mambo na kifo. Leo tuko hapa kwa sababu shosho ametuacha, ameenda, na tumesema tumekuja kucelebrate. Na mambo mengine tumejaribu kutokuisema hapa. Madam Governor amesema tumetabu asubuhi, tumejaribu kuhepa hayo maneno Madam Governor, lakini umeyasema. Umesema lakini Bishop Mungai kusikia utasikia kapinji. Vile unajua tangu asubuhi tunakuambia ni celebration. Lakini Madam Governor amekwambia kusikia kitu lazima usikie. Na si ni kawaida hayo? Lakini neema ya Bwana ikakutosha. Sasa huyu shosho ambaye amepumzika mahali hapa amekufa kifo cha ama amelala mauti ya mtu ambaye ana akili timamu. Mumesimulia tangia asubuhi jinsi akili zake ziko, vile amekuwa akichukua mambo na amekuwa akifanya. Kanisa limekuja hapa limetuambia yeye ameoshwa na damu ya Yesu, ni Mkristo, ni mwana wa Mungu, amemtumikia Mungu. Mambo haya yote all round kuhusiana na huyu shosho tunayemlaza siku ya leo inatuambia ya kwamba yeye aliishi maisha yake akitumia akili na akiwa na hekima. Katika maisha yake ya ujanani tumesikia alikuwa kanisa wapi, uzeeni tumesikia amekuwa kanisa wapi, na tumesikia amemtumikia Mungu vilivyo. Hiyo inamaanisha ya kwamba shosho ameaga akiwa ndani ya Yesu, na kwa hivyo alipofunga macho yake hapa sisi tukasema ameenda. Kule mbinguni walisema amefika na akapokelewa vizuri, na kwa hivyo ako mahali pazuri ambapo tupende tusipende hata na sisi tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa sikia, pana mwingine alikufa akiwa kijana sana, jina lake ni Abna. Na alipokufa kifo hiki alikufa ni mtu alikuwa mwelefu na alikuwa na nguvu, na hata alikuwa ni mwanajeshi hata ambaye alipendwa sana. Hata ingawa alimpinga Daudi alimpenda sana. Na najua alimpenda kwa sababu habari zilipomfikia Daudi ya kwamba Abna amekufa, Daudi alisema serikali yangu imenawa mkono, damu ya Abna haitaulizwa mimi na serikali yangu. Huo uofu ni juu ya Joab peke yake, lakini serikali haiko mahali hapo. Kumaanisha nini? Mfalme alikuwa anamdhamini na anampenda Abna. Alijua ni rasilimali ya wakati wao, ni rasilimali ya serikali, ni rasilimali ya Waisraeli. Na sasa huyu mwanajeshi amekufa ovyo. Kwa nini? Na Daudi alienda mazishi ya Abna, na kwenye mazishi yale watu walilia sana na wakafuata, na mfalme akapatiwa nafasi ya kuongea. Na mfalme alipopewa nafasi ya kuongea alisema mambo haya: je, ilikuwa ni lazima Abna ukufe? Ukakufa kifo cha ujinga, kana kwamba ulikuwa umefungwa na wewe haukuwa umefungwa? Mbona ukakufa kifo cha ujinga? Na Daudi akaweza kumumoni agishakaya muno ni todo wa gikuo kia Abna. Sasa nataka kukuambia hivi, Abna
Alitolewa mahali pa wokovu na Joa, akatolewa nje ya lango, huku akaweza kuuliwa. Na hakuuliwa mbali sana na mahali pa wokovu wake, kwa sababu ndani ya mji huo ilikuwa ni mji, nimekuambia, ulikuwa umetengwa na Mungu, umebarikiwa. Mtu yeyote akiingia pale, hatari zote zimeisha. Hata kama amekibishwa, akiingia hapo, hatari zote zimeisha. Kama amekibishwa kabisa, alafu ingie pale, the pursuing person, yule anamkibisha, anamwambia bahati yako, umeingia kwenye mji wa wokovu, mji wa ukombozi. Lakini huyu Abner, na kujua kwake na nguvu zake zile alizokuwa nazo, akili zake zilipunguka wakati mmoja. Akashikwa na mtu aliyejifanya rafiki, akamtoa nje ya mji, na pale akaweza kumuua. Nataka kufanya application ya hadithi hizi ambazo nimewaambia, ili tufanye kilichotuleta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wako pamoja nami? Sisi zote tulioko mahali hapa, ninaona kila mtu ni mzima, na naona zote tuko na akili timamu kabisa. Lakini tunahitaji tujue ya kwamba tumetengenezewa mji wa wokovu na Mungu. Na mji wetu wa wokovu, mahali petu pa wokovu, haiko mbali sana na sisi. Na ndiposa baada ya mambo yote kuongelewa hapa, hatungeweza kumaliza shughuli za leo bila neno la Mungu, ili tuweze kuambia wote tulio mahali hapa, kuna mahali tumeandaliwa na Mungu sisi, na mahali pale ni mahali petu pa ukombozi wetu. Mahali pale ni mahali petu pa usalama wetu. Na mtu akiwa ndani hapo, shetani hawezi akamdhuru, hawezi akamuumiza. Na mahali pale panaitwa ndani ya Yesu Kristo. Watu wote walio ndani ya Yesu Kristo wamesha toka kwenye hatarini, na wameingia mahali pa kuishi. Wameenda mahali penye uhai ulipo, ya kwamba uharibifu haumo ndani ya Kristo. Wote ambao wamekibishwa na wameumizwa na shetani, wakiingia ndani ya Kristo, wanaweza kupata wokovu wao mahali pale. Lakini nini? Mtu aliye na akili nzuri kama Abner, yaani ni mtu ambaye ni wewe na mimi, yawezekana ukaweza kudanganywa na yule muovu shetani, akijifanya ya kwamba wewe ni rafiki yako, na kuonyesha yeye ndiye rafiki yako sana, naye Mungu ndiye adui yako. Na ndiposa anaweka ndani yako kumkataa Yesu, anaweka ndani yako kumkataa Mungu. Na miaka yako inakuwa ni mingi ambao umeishi, mpaka umri ambao uko wakati huu umeketi hapo. Ukiangalia nyuma track record ya maisha yako, utakuta ni miaka mingi. Miaka hii mingi ambayo Mungu amekupatia ili ukaweze kuchukua maisha yako, ukaiondoe mahali pasipofaa, uiingize katika mji wa wokovu, uiingize pa wokovu. Na mahali pale ni katika Yesu Kristo, ni kwenye damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Asante sana Mzee, umeongea sana. Na Mzee wetu wa Kabazi alienda ndio huyo. Asante sana, you may be seated. Umeongea sana, lakini baadhi ya hayo yote, kile ninaweza enda nacho nyumbani, ndani yako umesema ulimpokea Yesu, akakuwa mkozi wa maisha yako. Asante sana. Hata hiyo peke yake inafanya nikupe kula next time. Hiyo peke yake. Mtu huyo ambaye ameona, mimi sitaki kuishi kwenye mji wa kuangamia, niweze kusema hey, hapa nini napewa kula na kupata pesa mingi, alafu mimi niwe ni adui wa Mungu, nikaage nikiwa rafiki wa shetani. Hivyo ni vibaya sana. Huyu ndugu akaamua kumpokea Yesu. Na huku ndiko ninakuelekeza na neno hili, ya kwamba Mungu katika mipango yake anaona huku mbele kuna hatari na maisha yako, na kwa hivyo amekutengenezea njia ya wokovu. Na njia hiyo ya wokovu ni ndani ya Yesu Kristo. Na ndani ya Yesu Kristo ni kuwa ndani ya Yesu Kristo ni kumpokea awe mwokozi wa maisha yako.
ukafike mahali ukaseme kama vile ndugu ametuambia, mimi nikafikiria nikasema kuanzia hapo mimi nitajipatiana kwa Yesu, kwa sababu kwa Yesu ndio kuzuri. Na upende usipende, sisi maisha haya tunayoyaishi ni ya muda, na kama huamini, mazishi zile zote tunahudhuriaga ni kutunenea, sina tuneneaga. Hata hii ya shosh inatunenea, hata tukiishi mwaka 103 kwenda lazima tuende. Shosho ameenda na inatunenea kwamba kuna kwenda. Je, wewe ukija kulala mauti ya mwili huu ama ya uhai huu, je, umilele wako wewe uko wapi? Umilele wako umeweka wapi? Kwa sababu binadamu ameumbwa, maisha yake akiisha hapa ulimwenguni, afunge macho yake hapa, huo sio mwisho. Anarudi anafungulia macho upande huo mwingine, na akifungua macho upande huo mwingine, sasa akili zake zinapimwa. Wewe, have you died as a fool or have you died like a wise person? Umekufa kama mjinga ama umekufa kama mtu ambaye ni mwelefu? Mtu mjinga humpinga Mungu muumbaji. Mtu mjinga humpinga Kristo aliyekufa kwa ajili yake. Lakini mwelefu ni yule anayejua, mimi nitampokea Yesu awe mwokozi wa maisha yangu, anioshe dhambi zangu na damu yake, niwe mwana wake wa milele. Ndugu yangu, rafiki yangu mmoja nilimhubiria muda mrefu sana. Kila wakati namhubiria ananiambia, you have not convinced me. Bona sijasikia. Na saa hiyo nimejitolea yote, nimemwambia yote. Anakaa siku nyingine ananiambia, askofu, si uninene ile maneno tena. Ninamnenea, ananiambia, kusema kweli hujanishawishi. Haijaniingia. Anaenda, anakaa, anarudi, ananiambia nimunenee. Ninamnenea, kila wakati alikuja nilimnenea. Lakini he faced me and told me, you have not convinced me. But one day, siku moja, akakuja kwangu, alikuwa jirani tu. Akakuja kwangu, akaniambia, leo naweza ongea na wewe kwangu, unanioneneaga hapa, tuende kwangu? Nikamwambia tu. Tulipofika kwake, alipoketi akaanza kulia. Nikamwambia, bona unalia wewe? Akaniambia, nimekuita nikuulize mimi ninalia kwa nini. Ananiuliza mimi nimekuita nikuulize ninalia kwa nini. Nikamwambia, si wewe ndio unalia, bona unalia? Akaniambia, tangu saa 6 za mchana nilifikiria mambo ya wokovu vile unaniambiaga. Nikafikiria na ikanigonga sana. Nikafikiria na mwisho ilikuwa hivi, hawa watu wote wameokoka, hao ndio wajinga ama ni mimi? Na nikajikuta mimi ndio mjinga. Na nilipokubali mimi ndio mjinga, nikafikiria na nikaguzwa na kitu kwa moyo wangu, nikaanza kulia. Na mpaka saa hii ninalia. Na nimekuambia tuje hapa kwa sababu ukiniongelesha kwako, mama yako hapo ataniona nikilia, na sitaki anione nikilia. Nikamuuliza, nini nakusumbua? Akaniambia, leo yale yote unaniambia kuhusu wokovu nimekubali, I'm convinced, okoa mimi. Bwana asifiwe. Unasikia ananiambia okoa mimi. Nikamwambia, hapana, sio mimi naokoaga. Yesu ndiye mwana wa Mungu aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na ukiwa ndani yake, yeye ndiye mkombozi. Na yeye ndiye atakusamehe dhambi zako zote. Akaniambia, hata usiniambie mingi, leo nimekubali, nifanye nini? Kamwambia, piga magoti. Akapiga magoti. Akaniambia, nifanye nini tena? Nikamwambia, tubu dhambi zako. Watu wengine tunawaongoza lakini sio amejileta. Nikamwambia, tubu dhambi zako. Akasema, Mungu, dhambi ya kwanza ambayo ninatubu, nimesumbua askofu sana siku mingi, namwambia nihubirie lakini nakataa, hiyo dhambi nimetubu, leo ninakupokea kama mwokozi wa maisha yangu. Saa hiyo akalia sana sana. Saa hii ninaongea na wewe, yeye ni mhubiri Thika. Na wewe nataka nikuulize, uliye katika mkutano huu, umemkataa Yesu kwa muda mrefu sana, na umesikia habari hizi zikihubiriwa sana. Ukiangalia kweli watu hao wote wameokoka. Na wewe, nani ambaye ni mwelevu? Ni wewe ama ni hawa watu? Daudi akasema kwa kifo cha Abna,
Abna, bona ukakufa kifo cha mtu mjinga, ukakubali kuvurutwa na adui, ukatolewa mahali pa wokovu wako, tena ukauawa kama mtu ambaye amefungwa. Nao watu wengi wanapelekwa na shetani kwa njia ya kirafiki, akifikiria hii wokovu ni ujinga, na kumbe head yako na ujinga. Hatimaye unakuta mtu ametoka kwenye uhai huu akiwa hana Yesu katika moyo wake. Na unajua hivi, maisha tunayoyaishi hapa ulimwenguni yamepimwa kama pulpiti yetu. Ina mwanzo hapa na ina mwisho hapa. Maisha hayo Mungu amekupa wewe yana kipimo. Na ndipoza kwenye kaburi tunaandikaga, kazaliwa wakati huu, katuacha wakati huu. Kwa hivyo ujue, it is appointed. Imepangwa. Wewe ulizaliwa na imepangwa utatoka ulimwengu huu. Je, ukitoka ulimwengu huu, utatoka ulimwengu huu kama mtu mwelevu ama kama mtu mjinga? Utatoka ulimwengu huu ukiwa na Yesu ama bila Yesu? Katika shughuli tunazozifanya, ningetaka kuwasihi wanaonisikia tulio hai ya kwamba maisha haya tunayoyaishi tunahitaji kumpokea Kristo, kwa sababu Kristo ndiye mpango kamili wa Mungu wa wokovu wa binadamu. Na kila binadamu aliye ndani ya Kristo Yesu, mahali pale shetani hawezi akamuumiza. Narudia tena, mtu yeyote aliye ndani ya Kristo Yesu, mahali pale shetani hawezi akakuumiza, na hautaweza kujimwaga jehanamu kwa ajili ya kuishi maisha hayo ya kumkataa Yesu. Lakini ukimpokea Yesu, maisha hayo mengine matigari motoro waku maria matigarite, uture withini wa Yesu. Hidiro kahiga maitho maku guku, ukamahinguriria kuu wa Ithe witu, na muturanie nake tene na tene. Ni nani aliyeko katika mkutano huu ambaye amesikia neno hili ya kwamba tuna adui anayejifanya rafiki sana? Tunaye adui anayetafuta uhai wetu, na jina lake ni shetani. Anajifanya rafiki sana kwako. Na kama hauamini, uniambie wewe mwenyewe, mbona hujampokea Yesu? Ni kwa sababu umeshawishiwa na shetani na amejifanya rafiki kwako, na anasa za dunia na mambo ya kidunia hii amekuonyesha yote, na unafikiri uko sawa sana. Alafu anafanya wewe usahau ya kwamba pana mahali Mungu amepanga pa wokovu wako, na ni ndani ya Yesu. Mbona hujapokea Yesu? Ni kwa sababu umekataa. Umekataa kwa nini? Kwa sababu ya ushawishi wa shetani ya kwamba yeye ni rafiki. Sio rafikio, atakuua, atakumaliza, atakutupukiza jehanamu na uishi milele. Tufunge macho yetu. Tukiwa tumefunga macho yetu hapa, je, pana mtu ambaye hajampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yake? Na kwa miongoni mwetu hapa, Mungu amekupa miaka hiyo yote uishi, na umeishi, na amekuleta leo kwenye mkutano wa leo ili nikukumbushe kwamba ufanyavyo sio vyema. Kuishi bila Yesu sio vyema. Unastahili kumpokea Yesu awe mkombozi wa maisha yako, ili jina lako liondolewe kwenye kitabu cha kuzimu, liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Kaweze kuishi na Mungu hapa, na maisha ambayo ni ya umilele, ambayo haitahesabiwa 2021, 2022, 2023. Katika umilele huo kaweze kuishi na Mungu milele, mahali hatutahesabiwa miaka, hatutahesabiwa miezi, miaka. Huko ni milele kuishi na Bwana. Umileleni huo unahitajika sasa ufanye jambo la busara, ukampokee Kristo akakuwe mkombozi wa maisha yako, na ukaondokee uongo wa mhalifu shetani ambaye anatudanganya sisi ya kwamba tuko salama wakati hatuko salama. Kumbe anataka kutumaliza. Je, pana mmoja ambaye angependa kumpatia Yesu maisha yake miongoni mwetu? Uko pale na wewe ungependa kumpokea Yesu awe mkombozi wa maisha yako? Ungependa jina lako likaandikwa kwenye kitabu cha uzima,
Kama upo, kainue mkono wako mahali ulipo. Tuna mtu yeyote yapenda kumpokea Yesu? Na usije ukasema walihubiri kule Gîtûra na wakatuambia mtu asije kufa kifo cha ujinga bila Yesu, mtu ampokee Yesu, lakini hawakutupa nafasi. Nafasi ndio hiyo nakupa. Ana mtu yeyote? Baba, neno lako tumelinena mahali hapa, na tumewaambia watu wako ya kwamba njia ya wokovu na mahali pa wokovu wetu ni kwa Yesu Kristo. Nao watu wako wamesikia. Naomba Roho wako Mtakatifu akalifuate neno hili na likafike kwenye mioyo yao, na neno hili ambalo limefika kwenye mioyo yao, Roho Mtakatifu akalifuate. Hata watu wakienda nyumbani, Mungu Roho wako akaifuate na akafuate kila nafsi mahali hapa, na ili mtu akaweze kufika mahali pa kusema nimechoka nazo dhambi na muhitaji Kristo awe Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Sasa naomba ukabariki umati huu wote, na neno hili lako ambalo tumelinena likakuwe na mahali pa kutua na kupumzika na kukaa na lisisahaulike. Na kama kutafanyika kitu kwa mioyo ya watu wako, neno hili likasumbue watu, kila mmoja asikakuwe na amani mpaka awe ndani ya Kristo Yesu, ili akaweze kupata ukombozi wake. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Sasa tutaomba Askofu Mungai aje hapa. Mama John aje. Tunaomba watu wa jamii muje hapa wote tafadhali. Imefika wakati wa kuwaombea baraka. Muthuri wake abu ndwire andu akwanyu anyumuke tumuhoere wega wa Ngai. Yothe amiena yothe moke nitukwenda kumahoera. Ngumuhoya moke haha murore na guko madhabahu-ini. Tukwenda kuhoera family no kirathimo kia Ngai. Hapa tuje hapa ili tuweze kuomba maombi ya baraka kwa jamii hii. Askofu wengine wanaweza sunguka wa Mungu. Askofu wa Mgunda kuja hapa tafadhali. Sasa nataka tuwaombee baraka. Watu wote tuweze kufunga macho tunapowaombea baraka, na tutaongozwa na Askofu wa Mgunda. Ningeomba kila mtu mmoja wetu tusimame. Hili ni jambo la maana sana. Kama unasikia sauti yangu mahali popote ulipo, tumpe heshima shosho na tumpe heshima Mungu. Kama umeketi, tafadhali tusimame kwa ajili ya jambo hili. Na ningetaka tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa maana wewe ni Mungu mwema. Umetufanyisha kufika wakati huu, mfalme wa ajabu. Familia imesimama mbele ya madhabahu yako. Uhakika wamempoteza adiposa. Katika jina la Kristo tunaombea neema inayotoka kwako. Wewe ndio mfariji mwema, utawafariji. Watakuwa wakikumbuka shosho, wakiona pahali alikuwa nakaa, wakifika nyumbani, wakifikiria jinsi alivyokuwa na watembelea. Mfalme wa rehema, tunawaombea neema inayotoka kwako. Utafariji mioyo yao, utawafariji mfalme wa rehema, na uwawezeshe kukubali ya kwamba chocho wamepumzika. Wote ambao wanamfahamu, wote ambao wanamjua, Mungu Baba, tunaomba faraja zako zikafikie kila mmoja wetu.
Na sasa katika jina la Yesu Kristo, watumishi wako tuachukua nguvu na mamlaka juu ya roho ya kifo. Roho ya kifo, uhakika ni kwamba kulingana na neno la Mungu wewe umeshinda na huna nguvu. Mimi hautatembelea marafiki, shosho tumemwashilia apumzike, kwa maana ni Mungu amemuita. Kwa hivyo tunakataa na tunafunga njia zote za roho wa kifo katika jina la Yesu. Hautawatembelea, wataishi na kukaa miaka hata zaidi ya chochote waliokaa. Na katika uweko wa katika familia hii, kwa marafiki, kwa kanisa, kwa waliomfahamu, Mungu Baba, tunaomba uwe unatulinda, unatutembea juu ya mambo yaliyokuwa ya chocho. Ninaomba kwa umoja unaotoka kwako. Tunakataa roho zote za ule muovu katika jina la Yesu. Wa jamii hii tuwafunika na damu ya Yesu. Tunakataa roho za kifo katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asante sana, Mungu awabariki. Askofu Gishara hutaketi. Kuanzia hapo tunaweza keti tafadhali. Askofu Gishara, kutoka hapo utachukua ambao umeguza tu sana. Kabla hatujaendelea katika kumpumzisha mama yetu na shosho wetu, kwa heshima ya Askofu Wangûi, nataka Junior aweze kutusalimia as we proceed to the grave. Ngaruya Junior, tafadhali, with all due respect, tunatambua kuwepo kwako. Asante. Thank you, Madam Governor. Amwe na protocol ciothe muriega njore igoko mugeithio guo na muruta geithia no anga makoro oya guoko iguru geithio guo ciarera-ini geithio cio muriganitie high five murano wa geithio ni Ngaruya mugeithio ringi high five murano wa geithio. Bwana asifiwe. Nie njitagwo Ngaruya Junior na nĩ kũina nyinaga gĩtũmi kĩa ngoro ha mũthenya wa ũmũthĩ. Askofu ni rafiki yangu na si rafiki tu, ni neighbor. So na neighbor wakwa yatũma ngoro ndĩ haha. Ithuĩ tũtua magegania tũkĩria ũcio mũriganĩtie Ngaruya nĩ mwega. Mũrore mwĩre Ngaruya nĩ mwega. Thank you, Madam Governor, nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũtũnyitĩrĩra. Nĩ tũkwendete mũno na wĩra ũraruta. Rĩu ndiĩ nguga atĩa, no toya guoko igũrũ ũguo, oya guoko igũrũ, oya moko merĩ ũguo, oya moko merĩ, oya moko merĩ igũrũ ga ndathimĩra wĩra, oya moko merĩ nao gĩago moko igũrũ wĩra thimagĩro rĩo kwenda tuge rĩngĩ ugana hinya oya moko rĩa mũico tuge rĩngĩ nda atĩ wĩra wa moko makwa ũyũ gĩa gũke tuge ithuothe Ngai wĩra thimagĩra rĩa mũico Ngai mũrathimi twaine rĩngĩ ndathi Ngai amũrathime nĩ ndĩmwendete mũno. Asante sana. Asante sana Ngaruya Junior, tunasema asante. Twajia twĩra ndũgakue gĩkuũ kĩa mũndũ mũkĩgu, atĩ ndũgeke atĩa, na twĩrwo gĩkuũ kĩa mũndũ mũkĩgu nĩ kĩa mũndũ ũrĩa ũtamenyanĩte na Jesu. Nĩwanyita hau atĩ Abineri nĩ ahotete kũra na agatũnya matũra marĩa makũrĩrwo marĩ thayũ, no ta mũndũ kwenda kũmwĩra kaũndũ ka bata, marĩkia kuma itũra rĩu rĩ akĩmũtheca na rũhiũ akĩmũraga. Ĩra mũndũ mũriganĩtie nake ndũgakue gĩkuũ kĩa mũndũ mũkĩgu, na ndũkae kũhenererio nĩ thĩ na mĩago ĩrĩa ĩkuo, no wĩtĩkĩre kwĩhoka Jesu na ũikare itũra rĩaku na nĩrĩo rĩtagwo Kristo. Ngwenda tuoe mwĩrĩ nĩgetha tũthiĩ tũkaũthike,
na nĩ ngwenda kuga ciugo ici tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũgeni gũkũ. Nĩ ndakenio mũno nĩ tondũ wa atongoria acio a thirikari ya gũkũ akaunti ĩno ya Nakuru na Bishop Mungai tondũ ndĩragũrire kea we nĩ ũyũ ũguo, na nĩ njũĩ Isabella nĩ mũrata waku biũ. In fact mheshimiwa ũndũ ikaragwo ũtekwaria ũhoro wake, na onake nĩwe ndĩ mũrata wanyu, maũndũ maingĩ nĩ njũkaga. Rĩu tũtanathiĩ mũno nĩ ũndũ wa gĩkĩ kĩngĩ-rĩ, tũtigĩethe kaburi tũtwarwo nĩ Isabella wabici ya mũnene tũkamũgeithia. Asanteni sana. Nĩ twakena mũno atongoria acio, nĩguo ngwendaga kuga we do appreciate yaria handũ-inĩ ha Bishop tondũ ndekũrũgama. Governor nĩ twakena mũno na timu ĩyo yothe yaku, na njuge in fact mheshimiwa Isabella na tita neighbor ndĩtagũciaranĩrwo. Nĩ njũĩ ũrĩa anakũnyitĩra magongona-inĩ marĩa ndanoka. Is a great woman of God. Nĩ twacokia ngatho mũno. Ngwenda tũrũgame na igũrũ ithuothe. Korwo nĩ gwitũ ũũ mũrona gũkũ kũhana, korwo nĩ gwitũ Nyandarua, rĩu ũrauga kũngĩrĩ kura. Okay, tareke mũthuri ũyũ atwĩre kana nĩ tũkũrĩa, ngwĩciria nĩkĩo gĩatũmoke twĩre tũkũrĩa nayo, tondũ nakuo kũrĩa no kũrĩ protocol ta ĩyo wonire, wahota gwĩkora harĩa ũtabataire na gũkorwo ũkĩrĩra, na no wĩrwo ũkĩrĩ ũthiĩ, na ti hega. Asante. Bwana Yesu asifiweni. Hatuna muda mwingi, vile amesema ni kweli, kwa sababu tunapoongozwa kuingia kaburini kuna barabara tutaipitia hapa. Kwa hivyo Reverend Ngere, naomba ukawaambia waliojaa katika hiyo barabara wakaondoke, na kutoka hapo askofu na ofisi pia yetu ya governor tutaingia nyumba ambayo tutaongozwa na Reverend Njoroge, na pia wachungaji watawafuata nyuma, na wengine wote tutajikuta kuna mipango mizuri hapa nyuma ya hema baada ya kutoka kaburini. Sio sasa, ni baada ya kutoka kaburini, na itakuwa ni vizuri. Mungu awabariki sana. Ngwĩrĩtwo andũ athubuke nĩo megũtũteithia gũkuoya mwĩrĩ ũyũ, na nĩ harĩ nyĩmbo igĩrĩ cũcũ arendete mũno na ciĩ thĩinĩ wa program, na harĩa thutha mũndũ ũrĩa ũkũmenya rwĩmbo rũu rwa mbere ambe atũteithie kũina rwĩmbo rũu tũkiumagaria njamba ĩno ya wĩtĩkio. Atumia athubukia kana tũmũcenjie na angĩ ndũkĩreke tũkĩharĩria nĩgetha tuone mũini wa rwĩmbo agĩtũtongoria rwĩmbo rũu. Nyĩmbo icio igĩrĩ ciĩ thĩinĩ wa program na harĩa thutha hena rwĩmwe rwĩtagwo rĩu, nĩcio nyĩmbo iria cũcũ arendete, na nĩ harĩ na rũngĩ rũrauga thĩ ĩno ndirĩ na kĩhurũko. Na ihenya reke twambe tuone arĩa marakua mwĩrĩ, reke twambe tuone arĩa marakua mwĩrĩ na arĩa marakua mahũa, tondũ ndona ingĩ ta macomoka na program, na nĩtũkurĩrwo arĩ ithe witũ nĩtũkurĩrwo. Reke ituĩke na ihenya, amwe makue mahũa, arĩa angĩ makue ũrĩa ũngĩ akue mũtharaba. Tũcoke nĩ ngũhoya tungatĩri nĩgetha tũkĩhana ithuĩ tũgũtongoria. Ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega, ndikwenda tũtinde tũbuata protocol nene nĩ gũtũikaria, no korwo no kũhoteke erĩ nĩ hegũkorwo he hega. Mũtongoria wa rwĩmbo rũu tũraina programu-inĩ.
ya siku ya leo twasongea mbele ya kiti chako cha enzi tunapomuaga na kumzidikisha dada yetu. Tunaomba ukafariji mioyo yetu na ukatutie nguvu, ili sisi ambao tulioachwa katika mwili huu tujue ya kwamba sisi tunahitajika kujitayarisha, maana yeye hata turudia bali sisi tutamfuata. Tunaomba ubariki mioyo yetu, na Bwana tunapoendelea tunaomba ukatufariji. Katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala zote, lakini zote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Basi huu mwili uharibika utakapovaa kutoharibika, na wakufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Kuwapi mauti kushinda kwako? Uwapi mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu ashukuriwe, atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminiaye mimi ajapo kufa anaishi, naye kila aishie na kuniamini ajapo kufa hata kufa kabisa hata milele. Kuna wimbo ambao uko kwa program pale ambao hatukuimba, ningetaka tushirikiane tunapomwaga dada yetu, na ningetaka tupate kiongozi atatuongoza hata kama ni stanza 2 ili tuweze kuendelea. Kuna wimbo ambao tuko nao kwa program, moini wa rwimbo. Kuna wimbo ambao sisi tulio hai, tuliosalia hata wakati wa kuja kwa Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai, tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumulaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Thĩinĩ wa rĩrĩa tuoka thĩinĩ wa mathiko mokagwo nĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno na mĩhĩrĩga, tondũ gĩkuũ kĩhutagia o mũndũ na njĩra yake. Amwe makahutio nĩ gĩkuũ tondũ nĩ brother yaku ikuĩte kana nĩ sister yaku, angĩ makahutio tondũ nĩ mũndũ wa family,
angĩ makahutio tondũ nĩ mũndũ wa itũũra. O harĩa hothe mũndũ akoragwo ahutĩtio nĩ gĩkuũ kĩu na njĩra mwanya mwanya, andũ acio nĩ mokaga mathiko, including atĩ ona thũ cia mũndũ no ciũkaga itigĩrĩre mũndũ ũcio nĩ athikwo. No kĩrĩa ngwenda kuga, mũtino ũrĩa mũnene ti kũgwa na ngari mũndũ akagĩa na mũtino. Mũtino ũrĩa mũnene nĩ mũndũ ũroikũrũkaga kaburi-inĩ atarĩ na Jesũ, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkwo mũndũ ũcio agacenjio na agarũrwo atuĩke kĩndũ kĩega okorwo arĩ kĩndũ kĩũru. Na ũrĩa ũkuaga thĩinĩ wa Mwathani gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo acenjio atuĩke mũũru okorwo arĩ mũndũ mwega. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda atungatĩri maheo tĩri nĩgetha tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ, na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Ngũhũthĩra procedure ngoretwo ngĩhũthĩra gwitũ ngĩthikana. Cũcũ ndararĩrĩrwo mũno, but it is also good to consider atĩ mathiko mangĩ tũthikanaga haha makoragwo rĩngĩ mena impact nene mũno, na rĩngĩ njĩra ĩrĩa kũrĩ andũ mathũire kũigua ithandũkũ rĩgĩikĩrio tĩri kũrĩa ku agwagĩrwo hau. So allow me to use that procedure, na nĩ njũĩ mũthenya ũngĩ nĩ komĩrĩria andũ angĩ makuĩrĩirwo na ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega. Na akorwo ndũrĩ mũtungatĩri hoyaga ũkinya ikinya rĩmwe thutha nĩgetha tũmahe wĩra ũcio tondũ nĩ wao na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Nĩ ngwenda tũbuatane hamwe atungatĩri nĩgetha tũgeka ũndũ ũmwe kwa ihinda rĩmwe na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Kwa vile ilivyompendeza Baba wetu wa mbinguni katika mpango wake wa busara kujichukulia kwake mwenyewe roho wa huyu marehemu, sisi tunahusika mwili wake katika udongo, tukisema mchanga kwa mchanga, vumbi kwa vumbi na majivu kwa majivu, tukitazamia tumaini lenye baraka lile la kutokea kwa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye atautengeneza upya mwili katika mfano wa mwili wake mwenyewe wa utukufu kulingana na matendo ya nguvu zake kuu, ambazo kwa hizo yeye anaweza hata kuvitiisha vyote chini yake. Kwa kuwa mwanadamu umeumbwa kwa mavumbi, nasi twauraza mwili wake katika mavumbi, tukisema mchanga kwa mchanga na mavumbi kwa mavumbi na majivu kwa majivu, tukitazamia tumaini lile kuu la kutokea kwa Mungu wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Andũ ya family, andũ a family tafadhali, watu wa familia, andũ a family ukai muheo tĩri, andũ a family tondũ tũtiota gũcindana na inyuĩ, oya tĩri na ngundi ndĩmũtongorie na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Ningĩ okorwo ndũrĩ wa family, with all due respect, na njĩra ĩgĩtĩo gĩothe, coka kinya rĩmwe thutha nĩgetha tũmahe nabathi. Hekĩra tĩri ndĩmũtongorie tondũ ũhoro ũcio nĩ mwega. Kwa kuwa mwanadamu ameumbwa kwa mavumbi, nasi twauraza mwili wake katika mavumbi, tukisema mchanga kwa mchanga na mavumbi kwa mavumbi na majivu kwa majivu, tukitazamia tumaini kuu la kuja kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Gwenda mũndũ ũratongoria macini ĩno ambĩrĩrie kũmĩikũrũkia, nake mũini wa rwĩmbo athiĩ na mbere gũtũhe rwĩmbo, tũgĩthiaga na mbere na kũrĩkĩrĩria mathiko maya. Mũini wa rwĩmbo tafadhali. Ĩrĩa theru makaingĩra, ĩrĩa theru makaingĩra, ainĩ gwenda ndakorwo, ĩrĩa theru makaingĩra,
na tĩri tũgũkũhe rũtha rwa gũikia. Basi Mungu wa amani aliyemleta kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano lake la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, awafanye nini kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yenu limpendezalo mbele zake. Kwa Yesu Kristo utukufu uwe naye milele na milele. Ngai tuhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho rĩu twahurukia ndungata yaku, tukimenyaga atĩ ũtũũro wake gũtũra wĩkĩririkano kũrĩ andũ aingĩ arĩa maramũĩ ona arĩa matũrainie nao. Ona ithuĩ tuiguĩte rũgano rwake rwa maũndũ mega marĩa aneka na maũndũ maingĩ akinyanĩrĩtie kũrera ciana ciake na ciana cia ciana ciake. Nĩakoretwo kĩrathimo kĩao. Na rĩu tondũ nĩarĩkia kũhurũka, horeria maroho mao, nawe ũĩ kũrĩha mũndũ wĩra ũrĩa anaruta. Uririkane arĩa othe manatungata mũtumia ũyũ na arĩa manakua mũrigo wake na maneima nĩ tondũ wake, nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩtũre hamwe nao. Nĩu tũgĩthiĩ ngwatanĩro-inĩ ya kũnyitanĩra kũhurũkia mwarĩ wa ithe witũ na gũcokia tĩri-inĩ, nĩ twahoya wega na ũtugi waku nĩgetha igĩe hamwe na ithuĩ, na twahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ nĩkĩo twahoya. Amen. Gwenda ndũgathiĩ ũkĩhenagia andũ, nĩ uma mathiko. Akorwo kuoya tĩri wĩkĩre haha, ũkũinũka wĩ mũhenania. No tũtanakĩkinya gũikia tĩri twĩtĩkĩria atungatĩri mambe mehere, tũtigakĩmahũre na rũkũngũ, na ũhoro ũcio nĩ ũkĩrĩ mwega. Mũini wa rwĩmbo nĩgũtũteithia tũgocage Ngai, tũgĩthiĩ na mbere gũcokia tĩri tĩri-inĩ.
Wale goro. Simonyana maua ya roho alete familia. Wale goro. Wesa. Sasa simama hapo. Mtewe sawa. Kama sisi watu wa familia wale wako. Familia wenye wako karibu. Unataka kuwakilisha dhiruka mehali. Wale ya familia. Bishop huko. Kuna wengine baada ile. Wengine washiriki kwa pamoja. Mko sawa. Tutagulize kwa kitu. Kabisa. Asante. Tukubali kanisa waje na hiyo huwa wanana. Kanisa stuje na hiyo. Sawa. Kanisa tutafuata jamii. Kanida. Sawa. Ya marafiki tu wakubali. Familia and the family. Familia. Naona familia wamekaa pembeni, familia. Familia. Sawa. Pole mtakuja tu. Mwingine atapress mkono tu hata kama ushiki. Mtakuja tu pole. Wengine wa familia wata Okay, pole mtaweka. Hiyo patie mtu moja. Shikeni moja patieni watu. Huku kando. Hii ni ya marafiki. Kuna marafiki. Oh, ni marafiki pia. John. Mturuhusu tulete familia hapa. Mtaweka tu pale. Asante. Sasa kila mmoja ana maua. Tuzunguke tu kaburi vizuri tuweke. Tusiweke upande mmoja. Lete tu. Leta ngambo hii. Lete mengine pande hii. Ya kila mtu akichukua sasa unachoma. Ukipata maua yako kuja tu uchome ili tukubali mchungaji wetu Paul atuombee tunaposhukuru Mungu tukitoka. Asante, tumkaribishe ndugu wetu Reverend Neno ili aweze kutuombea. Lekei tuhoe, wapendwa tuombe. Wapendwa tunaomba. Jehova ithe witũ wa matu-inĩ, we Ngai wa ngai ciothe, we ũtũũraga ndũgarũrũkaga na ndũhiana ta mũndũ. Mwathani nĩ twatĩa na nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na igongona rĩarutĩka na njĩra nene na magegania gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani. Na Ngai wa igũrũ o ta ũrĩa twakũhoire na tũgĩgũthaitha kuma kĩambĩrĩria, wonanĩtio nene na ũkonanio ũtugi wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ tuonete wĩhokeku waku Mwathani, na nĩ tondũ rĩera rĩrĩa rĩrĩ igũrũ ritũ nĩ rĩnyitĩrĩire. Nĩ kũrĩ na rũgendo rũgũthiĩtwo kuma rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Na Mwathani maũndũ mothe nĩ atĩ nĩ mathiĩte wega. Igongona rĩrĩ rĩothe Ngai witũ tuonete ũtugi na ũtana waku na wendo waku wa magegania Mwathi wa muoyo. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũgoca Jehova Ngai. Mwathani nĩ tondũ wa ithaa na ihinda rĩrĩ watũkinyĩria. Twagoca na nĩ twakumia rĩĩtwa rĩaku Baba. Twagũcokeria ngatho twauga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ
tondu we niwe Ngai wa ciothe, tondu kuria wathana Mwathani ni gwathikaga, no nene waku Mwathani ukinyagira andu aku na njira nene, na riu turauga gutiri ungi uhiana tawe Mwathani, Ngai wa matu-ini ritwa riaku rirogocwo thiini wa giikaro-ini giki Mwathani, ninguririkana mekumite gukue na mekumite kuraya, na riu Ngai wa matu-ini no ndahoya tha cia rugendo, thakame ya Jesu irogia iguru ria andu aya Mwathani makiumagara magicoka matura-ini mao, Ngai ndamahoera tha cia rugendo thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani maria mothe matigaririte, ona maria mothe mari kuo thiini wa giikaro giki, ndahoya thayo waku na wendo waku Mwathani, Ngai wonekane ugikika gatagati-ini gaitu, na nigetha Mwathi wa muoyo Ngai tugiguturira tuture tukurahaga Mwathani, tondu witikagira gutwarana na mundu aria othe makwihokaga Ngai wa matu-ini. Ngai ni kiugo giaku thiini wa Thaburi kirauga andu acio matigaconoka, ni tondu ni uri mahotanagira, ni tondu ni uri mekiraga hinya, ni uririkanite ndungata yaku Bishop witu, no karirikana family yothe Mwathani, aria makoretwo na ngwataniro, aria makoretwo na urumwe ruria rumanite na kuri we Jehova, na nikio tugikinya gitina giki turakinya ni tondu wa utugi gwaku. Twagucokeria ngatho Mwathani, tukirekereria moko-ini maku tugicoka cikaro-ini citu, tungikona na hindi wengi Ngai no tugakugoca na tuge Ngai wa matu-ini ni wagiriire, na undu wa Jesu Mwathana monokia witu twahoyana ni twacokia ngatho. Amen. Murathimo inyuothe, thengio Ngai amwike wega, na ni kuri irio cia kuigana, Ngai amwike wega. Ni twakena ni undu ni mwatukua na mwatukinyia, Mwathani amurathime muno, na ngoro citu itikariganirwo ni wendo wanyu, noguo mwaturirikana muthenya wa mutingihota kuina, tingihota gwika maundu mau mothe, inyue ni inyue mwatwika uguo. Ngai amurathime, na uria wikaga uguo nake ni aririkanagwo. So muririkanwo ni Ngai, na muthie na mukinye mugicoka muri agitire, na thakame ya Jesu ikorwo iguru rianyu. Twacokia ngatho. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Thank you sir. Wahota brother tamuteithia hau uguo tondu anjira ndaramenya ni wega. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality-precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming,
events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Jeni Memorial. Alafu utakuaje? Alafu mbona huyu mzee anaonekana kama ameboeka hivyo? Sasa usikie huyu mori yangu hapa hivi. Kuna venye alikuwa aite mzee wake nini wa shoot. But then huyo mzee hatanao. Walikoenda shoot na manzi yake. Then mzee alikuwa already ashalipa 5k mzima. But then huyo mzee akimpigia ashiki simu, hapatikani hadi ya show up manzi. I think huyo mzee ni kukoniwa amekoniwa. Eh bro, umekoniwa? Ai bana. Manzi hadi sijui nifanye nini. Bro, kwani unajua sasa jita Mzee Kenya Studios? Wapi? Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field. Wallahi. Hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini, documentaries, unacheki, so una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Unaona, unaweza follow. Kwa hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit, high quality. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. Also email us through mzeekenyastudios@gmail.com or call on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.